utabaki kuwa Mungu. Utabaki, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba, ukaruhusu watu toke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libalikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, nira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, njia kila moja. Kipo, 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 popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Penda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka? Umetuacha kama machozi yangeweza kukwamsha. Leo ungeamka shujaa. Kweli, kweli, tutaona na Mungu akipenda. You're awesome, Ibella, Odira, Nyedi.
Almighty. Yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo wako mimi meliweka, msaada wa karibu kabo misho wa mwendo safari. Asante mfalme kwa sababu tulipoondoka katika mji ambao mtumishi wako alikuwa anaishi, tukienda kuleta mwili wake, tuliomba ya kwamba uwepo wa Mungu utembee pamoja nasi. Asante, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umetenda jinsi tulivyokuomba.
tunasema jina lako litukuzwe. Baba, tungependa kuinua jamii yake kwa ujumla mikononi mwako. Ya kwamba mfalme kaweze kuyavuta machozi yao. Najua ya kwamba wameweza kuhuzunika, lakini faraja za kweli zinatoka katika enzi yako. Tunaalika faraja zako ya kwamba zishuke ziwa pamoja na kila mmoja. Asante mfalme kwa sababu utatenda. Baba, tunainua mipango yote ambayo inaendelea katika mji huu mikononi mwako. Naomba ya kwamba kafanikishe kwa sababu wewe ni Mungu wa ufanisi. Twaitisha roho ya amani ya kwamba katawale katika matanga ya mtumishi wako. Asante Mungu wetu kwa sababu utayaruhusu mapenzi yako yafate kutimilika, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo wako mimi neliweka, msaada wa karibu. Bwana, nitakusifu wewe tu, nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana, umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikung'uta mavumbi ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai umenibariki. Only you, only you, Elisha Dai. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana upima mioyo. Mawazo tulionayo nafaa, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya salaro ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwamini. Yesu, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako inanifariji. Bwana, umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikung'uta mavumbi ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai ukanibariki. Yeah, only you, Jesus, Simba wa Yuda. Only you, hakuna kama wewe. Tangangana na nawe, Jesus, ni wewe peke yako tu. Hey, Baba wa huruma, Jesus, wingi wa rehema, hakuna kama wewe, mwenye kutoa bure, unayetupenda, Yesu wa Baba yangu.
Bwana asifiwe. Tunataka tusome neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba, kwa maana mimi sasa nimemiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipika vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Paulo alipokuwa anaaka akiambia Timotheo. Na haya ni maneno pia tunaambia baba yetu Mahaha. Ya kwamba mama amemiminwa na wakati wake wa kufa umefika. Na amesema amevipika vita vyema. Unaona? Mwendo ameumaliza, amelinda imani yake. Tunataka tuombee kama Haha. Hiyo ni safari ya mama Florence imefika hapo. Tunataka baba afocus naye kwa yake. Mambo ya mama Florence imeisha. Si wewe peke yako ulikuwa umempenda, hata sisi tulikuwa tumempenda na tumeumia zaidi. Lakini tufanye namna gani? Hatuna vile tunaweza fanya. Tunataka tuombe ya kwamba baba akubali mama Florence amemaliza mwendo wake. Vita amevipika na imani ameilinda. And it is true. Utasikia kwa testimony ya siku ya leo. Tunataka na wewe ulinde yako. Yeye alilinda yake. Na wewe ulinde yako. Najua ni uchungu, hata sisi ni uchungu, lakini wacha Mungu wa neema na rehema zote akufariji, akulinde, akutulize moyo, akufunge mkanda, uwe na amani unapolinda imani yako. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, neno lako asubuhi ya leo linasema ya kwamba mama amemiminwa na kifo na baba ameweza kutuaka. Lakini tena neno lako linaendelea kusema ya kwamba amevipika vita vyema, mwenda ameumaliza, imani ameilinda. Hiyo ni safari yake na imefika pale na imemalizika. Baba anachua ya kwamba katika safari hii alikuwa na mume. Katika safari hii alikuwa na watoto. Katika safari hii alikuwa na wachukuu. Katika safari hii alikuwa na marafiki. Katika safari hii alikuwa na majirani. Katika safari hii alikuwa na watu wa ukoo. Lakini kulingana na neno lako, mwendo ameumaliza. Bwana wa mbinguni, safari ya mama Florence, wacha utangulie mbele. Amani yako ikue mbele. Malaika wako wakue mbele. Ukatutetee, ukatupiganie. Visa vya shetani vyote vya kila aina ambao vinaweza rejesha kinyuma nyuma mambo ya mapepo na mashetani yasiyo sahihi, tunaikemea, tunaikandamiza, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo, ipate kushindwa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Tukichajilia mikononi mwako. Yes. Ya kwamba sio rahisi kuachana na yule ambaye tulikuwa tunatembea pamoja na yeye. Yes. Amekuwa rafiki yetu ya karibu, amekuwa mama yetu, amekuwa kiongozi, amekuwa msaada mkubwa katika hali zote. Yes. Baba, ninajua jamii imeumia. Oh, kanisa imeumia, marafiki, majirani wameumia. Oh, lakini hili ni neno lako Bwana. Yes. Tunapomweka mahali hapa tukingojea wakati wake wa kuingia katika nyumba ya milele. Mm. Tunaomba ya kwamba akiwa mahali hapa, mfalme, malaika wako wanamsingira. Mm.
Malaika wako wanamtawala, wanamtangulia hati mahali tutamweka pa milele. Baba tunainua mzee mikononi mwako. Neema yako ikaweze kutosha. Kwa watoto ikaweze kutosha. Kwa wachukuu ikaweze kutosha. Kwa majirani, marafiki na ukona walimu wenzake ikaweze kutosha. Wacha Bwana utusaidie siku ya leo, maana bila wewe hatuwezi. Unatupa nguvu na uwezo na mamlaka itokayo juu mbinguni. Nguvu za giza na kazi ya shetani katika matanga haya unayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Unaleta Roho Mtakatifu kumetamalaki na kutawala. Neema yako, amani yako iwe nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ya mbinguni nitafika na imani. Ewe Bwana uninue kwa imani. Simame nipande mi. Duniani ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni nitafika na imani. Ee Bwana uninue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu. Yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipinga. Nguvu zake ndizo nanga, wake Yesu nasimama. Salama damu yake na sadaka, nategemea daima. Yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, niye mwamba ni salama. Niye mwamba ni salama. Wake Yesu nasimama, niye mwamba ni salama. Niye mwamba ni salama. Lugha ya kwanza ndio inakaa mahali hapa. Sabina David, Uni.
wakaweze kuweka taji juu yake. Baba yangu tunaomba ya kwamba haya maua ni ishara ya kwamba mama yao alikuwa nafaa katika maisha yao. Falme wanapofanya vivyo, wacha ukaweze kuwabariki. Na hata ukaweze kubariki uzao wake. Mambo yote mazuri ambayo mama Florence amefanya, watoto wamethibitisha kupitia kwa maua haya. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hii mbegu nzuri inamea kwa watoto hawa na kwa wajukuu na kwa vitukuu katika jina la Yesu Kristo. Asante maana Baba utatenda kulingana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Ibada ya mama kwa maombi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Padre mbele zako asubuhi ya leo tunikupa sifa, utukufu na heshima zote, kwa sababu utabaki Mungu katika hali zote. Ni asante Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu ambaye kwenye ratiba yako ulijua kwamba mtumishi wako Florence ataishi na utapika wakati ambao utampumzisha kutoka kwa ulimwengu huu. Baba ni asante kwa hiyo miaka uliyomjalia kuweza kuishi katika ulimwengu. Na ni asante Bwana kwa sababu umempumzisha kutokana na shida na taabu za ulimwengu huu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba tazama siku ya leo, wakati huu tunataka kuanza ibada yake ya mazishi. Jinsi tunavyomwalika Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwelekezi mwema, awe pamoja nasi tunapoanza, aendelee nasi na atamatishe pamoja nasi. Ni asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo tutakuwa navyo katika ibada ya mtumishi wako. Tunaomba ya kwamba Bwana kafanikishe vipindi hivyo, na uweze Mfalme wa ajabu hata na kutakasa wananchi wote ambao watapewa fursa ya kunena mahali hapa, waweze kunena maneno ambayo ni ya kuitenga jamii hii. Asante Mfalme kwa sababu utaweza Mfalme kuachilia uwepo wa Roho Mtakatifu katuelekeze. Asante kwa sababu utaruhusu mapenzi yako yaweze kutimilika katika ibada ya mtumishi wako. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ya habibi aba Juan kusunga huri wa mkhwami yesiali ato muwa na mkhwami ali winali singira khomsa ata kani mkhono khodu lakini singira samodia o khono khosornana singira ni fo kha kare pisha basia aba aban aba khwami woli kinga sama khono khono khosornana o kare pisha kan jiyo mtiere wefu o musime Florence asante. Kulinga u khadumu khasu mukwamita kulinga u mukoko mukwami kubikholobe ya khorenge mungo muno ata ya khorenge bikholwa o khubira o msa khuluwe wa mujira no no yuda elwani metulia sasa inji metulia nafikiri ata viongozi wetu Mungu atapitia kwao
mmoja wawili watatu waokoke jinsi Lawrence alipookoka, moja mbili tatu mwishowe ingie mbinguni. Na kabla sijaendelea hivyo, kwa maana kubenende abasenge jana bakwami abaga dadadeo bakwami na sungeli nani jika Mama, amjambo tena. Tuchangamuke kwa sababu ya Florence. Florence amekuwa mtu mchangamfu, anakaribisha watu, anakula na watu. Kwa hivyo sisi pia tuchangamuke. Ni kama hii ni ibada yake ya mwisho. Usiwe na huzuni sana kwa sababu tunajua kitu gani kinafanya. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa kwa majina, naitwa Nelson na Siloma. Huyu msamba ametoka hapa nje baba yangu. Kwa familia yote, the entire Shem family, mimi ndio mkubwa, kijana mkubwa. Ndipo nikasimama hapa niongoze section ya wenzangu ambao ni abafuani. Asanteni sana. Na sisi hawa cousins wako hapo pere wanaelewa maneno ya timing. Kwa hivyo tunasema ladies first, naanza na wasichana wetu hawa for the purpose of, na mmoja atanena, labda mmoja wale atanena utakuwa nyuma. Rembe bosi, Rembe hand Amere sebar Emily na Ekesa Takai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Reba Yona. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Cousins nasema pole. Kwa majina naitwa Tebla Wekesa, mwana wa papa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Irene Yona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Alice Chakani. Asifiwe. Watoto wa mtoto wa pole. Kwa majina ni Frida Tali, maana wasije na kututu. Mme, afume handi. Si Yesu ngasendi pole kukocha wanje, pole kubana kakocha. Amera kanje baru Eunice Msungu, nendu mwana wasenje Julia. Mare nguwa sulebe, mulepe handi. Ese, primera kanje baru Judith na mtiru wa papa Chakari. Hai, amdamu. Mimi naitwa Resa Inyanji Musungu, umano wa Julia Angela. Koja na bana babe, nende likanisa lia koja na wambia pole. Mungu aweze kutawala. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Kwa majina ni Nancy Wekesa, mtoto wa papa Yona. Asifiwe tena. Kwa majina ni Violet Musungu, mtoto wa Senje Julia. Sifiwe. Siapa nak lawan? Pole kwa kocha, pole kwa my cousins, akasawa na wita. Salamu sa mama, esabari ingete, Phyllis Msungu, umwana wa Julia, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tufurahi kwa sababu ya mama rafiki wetu. Kwa majina mimi ni Temba Watari, wama aina kututu.
Bwana asifiwe. Amen. Mimi nashukuru. Kwa hivyo waje tuombee mama, mimi siwezi nikahusunika nikapita pale kwa sababu lazima wewe na mimi tutapata ma. Kwa hivyo nasema tu asante kwa wote ambao wameingia. Baba, Mungu atakulea. Mandugu zangu, Mungu atawalea. Isiwe mama bila ametoka itakuwa toa ile ndani. Na tuendelee kumuomba Mungu. Atatendea. Bwana asifiwe sana. Mubarikiwe. Lala ni mama na huyo ni baba. Jambo ambalo nataka kusema hapa kwa ufupi ya kwamba mama kwa ndugu na dada zangu ambao wamebaki hapa na baba, mama ameset mtihani hapa. Na huu mtihani ni mdogo, lakini ukianguka utakuwa umepoteza. Mungu awabariki. Mandugu na madada, nasema pole. Mungu afunge mkanda. Jina langu ni Paul Kisiangani, mtoto wa Enes na Mtiru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Papa kala. Yaya kala. Esipari Milton Musiambo, washukuru ambo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Samera bari lona di pesa. Yona. Ocha nasungi di pole. Mipango ya Mungu haina kasoro. Aliamua amemchukua. Kwa hivyo siruo tujitie nguvu. Umera Mungu acha na mtu. Hocha wakati ni base nende kwezi ba maska babo ole di pole. Ese mas na banda ngabali wangi la she musungu. Wa Julia Angela. Watu wote hamjambo. Hamjambo tena. Hoja kala. Bana ba hoja mdini. Ba musungie makala ka hoja wa kona inja la tawe. Esi kumera bari kei mrule tali. Mwana wana bututu. Alex tutuwa kasiaka. Mwana wana wikia mkoko mkulu nwa shi murunga. Mwanda msamsu nchakai. Masoma kaji ninja masena nji eke wani. Wamba yusandu kwa ima wangi Florence, wamba murungeti, wamba nebito kubwana atifiwa. Nono maino usunguwe upi asandu, achi ubra ya kono ubra hii, kike wafra hama tunakaya bai, kubwana atifiwa, kusia tuwa indivisi. Mimi ni Abednego Wekesa au Yoni. Mimi uyu mama, nupenda sana kubila minelea, kumuda mrefu, nikijapa, na nipatia advice, yani kunijenga. Kazi ni baba pole. Asifiwe. Asifiwe tena. Beke Rosi mupirendi pole. Lakini kosi walakirawe. Kwa hivyo Bwana awabariki na hayo. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa David Kasembeni Chakali. Najua kanisa, familia na marafiki tumepoteza. Lakini tumuombe Mungu atupe nguvu. Asante. Amekuwa amenilea, amenishauri na mimi ndio nimepoteza zaidi, kwa sababu hata kusoma kwangu kuanzia secondary mimi sikusomea mahali popote, nilisomea hapa. Na mama kila wakati alikuwa ananihimiza nisome. Mama pia alienikourage, kwa sababu by that time mama alikuwa police officer. Nilikaa na mama akani encourage mpaka nikaingia pia hiyo kikosi, mpaka wakati nimeritaya nimekuja nyumbani. Kwa hiyo ile kitu niko nayo yote naweza kujifunza nayo inatokana na mama Florence. Kwa hivyo pia kwa hiyo maneno mimi nimehusika sana. Hiyo tukimaliza namna hiyo tunaenda kupindi kingine. La mwa Florence Mahaka. Nenda bakeni boss. Banya saya nyalire bengira mungo mno. Sungandi karibu. Karibu sana. Okola mungo mno. Otukubwa.
omukoye mulamwa yana kumulanga sandi mulamwa lakini aberenge mai yakuka yar mai ni ahafwa esienise mai we senda chama nyingi tao ene hali ndasayanga oyo yes usenere sirenge sisye mungo mno asalire ingo ino udhaifu bulimo utitie Roho Mtakatifu abe musiribwa abana balamuhe umusakhulu uzikala alamuhe mani babo bulai asandi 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 sana asandi mai vekire okuye kusya asandi asandi muno nalimososimakhakhanelo mandi karaya mwana wa papa karaya sana yayo kana mulamuforensi abere omwalimu ese nechano mulamakakira paka kambakho mawaita kakira paka nema nasomyakho babana kana mari mulamakhetitiyakho orikholanga kiwakalitwa mala kambasa mawaita kakira sesina nichivunakho nasomyakho babana mulamwabere omusali bana bamulamwa bana basikarangano mutirekho makhakha wefulu mumulindire mumutirekho bana bomwami mukhamulekhata kumerandi miriamo yakhongo khwanena buyole nabone anobesegeta nabase bana bacakari namandi asandi nabone akise khukonyananga ta khulola namasi bacakari ali papa wase bakokiwa papa wakhongo namandi asandi nyasaye amulinde yesu asifiwe omwami avume sana amen isiye naye kirano nendabukhaka omwoyo nemberere sikira Florence uli mulamwa wefu wakhusungira ari mayi yacha nefwe basikalanga bakha bana bashemu nefwe mayi benu tulia khanjira musungu omutuwa wanga makhakha omwami abalinde nako asandi mayi na watoto kanisa na waombolezaji wote ambao wamekuja siku ya leo nasema Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mmoja wapo wale ambao tulioleka kwa mji mmoja na Mama Florence. Mtuombee tukaweze Mungu akaweze kutufariji mioyo yetu. Na Mama Florence katika sifa zake naomba Mungu akaweze kulinda watoto wake. Kwa sababu hatukujua kwamba Florence atatuacha kwa hiyo njia. Muombe mji mshemeji, shika moyo, Mungu atasimama pamoja nawe. Ese kumera bar mukonambi. Okurera taki. Bali kanisa yomwichukulu wange. Nendo mwana wefu wakoja na mukesha mulembe. Mulembe khani muza wakhaja omwichukulu musanga omwiwana musangalo nono ebusangalo sinduzi noze senja makali sana ta mutinyeba ni mutira na sana Bwana Yesu asifiwe aki hakika olubeka lwefu lwabachira hotibise senje kanane lakini nitibise omukambi waje lakini kosi mubusale Mkubire mwisala mbala kutinye kumera balanga bali Dorcas Chebuko papa mta. Yaya mbeka lwa senje. Abachika vosi. Nende majirani na abacheni vosi vechile masaka senje mlembe vosi. Esiwa Roda oye kisa Solomon. Senje utire nikara. Mjambo wote. Majina ni Rosalind Waluse. Ibuka analia senje mrembe. Mera bandanga ipi ni Waluse sana. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Christine Angaela. Bwana asifiwe. Amen. Masika kama ineke sana agarese mlembe mwezi. Mlembe mwezi. Ifwale maine kisa dipele challenge uifwe. Na wakosela kwa so mundu cho msabe msama. Atujui tarehe wala wakati tukue tayari mbarikiwe. Majina ni Emily Nelma mtoto wa mama na mko. Si kamati analizi
Kwa jina la Yesu na wasalimu wa mjambo. Kwa majina naitwa Jairus, mtoto wa Nanyama. Kanisa andalize kwa celebration ya life ya mama. Watu wote wamekuja mourners wote. Kwa majina naitwa Elisha wa priest Nanyama ambaye anafuata mama ambaye amelala. Mbarikiwe. Wana matanga wote ambao wamekuja ni kwa sababu ya matanga ya mama yangu na wasalimu wa mchambo. Majina ni Caroline Waswa na ningependa kusema pole kwa watoto wa mama, poleni. Mungu mwenyewe awafunge kamba. Abariki. Asante. Nataka Evelyn Wekesa. Tena aliyelala ni mama. Amenitoa mbali. Yeye ndiye amefanya nikajua walimu ni nini na punduki ni nini kupitia kwa mawazo yake na mawaidha yake. Bwana asifiwe. Hakika hata kama mnani limit, let me just say a brief. Nimehusunika sana kwa sababu mama amenitoa mbali. Licha yoyote muweze kutuweka kwa maombi saidi na saidi. Kwa majina ni Joan, mama yangu ni Priska Nanyama ambaye anabaki kwa nafasi kama mkubwa sasa kwa mguu ya mama marehemu. Kwa majina ni Emily Wanjala, ya na mwana, mayu kwa nomu hulu, alafu nindi, mwana wa mayi. Asifiwe, nafurahia celebration ya mama. Ninaita mama mwanamke bomba na mwanamke kangari. Amekuwa mfano wa kujivunia na mimi nampenda. Mimi kwa majina naitwa Robai. Mtoto wa Evelyn. Kumusa tu jambo moja kuhusu shangazi. Shangazi amefanya mambo mengi sana yale mazuri kwetu. Na mengi yamesemwa. Kwa hivyo sitaki kurudia kwa sababu yale yote ambayo yamesemwa ni ukweli. Kwa my father ni Mungu atakupatia nguvu alafu utaendelea kwa pamoja. Asante. Wana na bibi sampani wa mjambo. Atijambo. Mjambo tena. Atijambo. Kwa majina naitwa Mary. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mtuta Simiu Solomon. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Sara Zakaria, nasema poleni. Asante. Bwana asifiwe. Ese mlemo ufiroyu. Nani jambo ngomo ago? Yali waye kula ingira indai. Chingombe ba chukamulwa nyungo wananga neno lamo bopa za chingombe litala kane chingombe jali karibu kumi ata wandu ba ukanga sana nani chifani ya mlamo wa njoyu ata kandinga na kumenyire kaya hako lela na makari ata niya njayi kwa ya ajira na mungu mwanje kwa aji ni itibishye lakini na manandi mlamo tembea salama ya umefanya ni masuri utembea vizuri uende wakueka matipima peponi na haya tu mkaparikiwe. Amen. Kana mwulida asamri ngombe ya mawele. Ya mawele yo ikwile kutubisi. Kwa hivyo osi kumera bari Bridget na fula. Wa una Florence mwana wa hocha ni poleni. Iwe tena. Amen. Kumera bari Yuris Kaswa. Wa una mwana wa hocha. Na niyomu vele ukubunje risi efuwezi. Vele nendo vele li. Lakini kakulakile na sari. Mbembe boss. Mbembe sana. Mrembe amasika kanekesa. Mrembe sana. Mrembe amasika kakurode. Mrembe sana. Esi wanyada kusunge ndupole. Subahana pampiala. Kile isuku ya bulano. Okubuku ra umano wa senje. Umano wa senje nalivari Florence nekesa. Kwa mlanga kuri nekesa ebusangalo. Maiwe niye mwikulanda wanga papa. Esiembere omkhano msangalo. Maiwe niye mwikulanda. Ne papa wanje niye mwikalanda. Semeni wote haleluya. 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 Kumia Yesu alumwa yumulindi.
Mlamwa watoto makiwa, nasema poleni sana. Kwa majina ni Christine Nelima Mlama Mbarikiwe. Shemeji, watoto wangu ambao tataitu aliowacha, pamoja na kanisa, na uko upande zote, ninasema pole sana hasa sisi. Mlembe, amera kanje vandanga wali Violet Mtonyi, wapa apana kaela, Florence ukendo mulai. Anabahe senu mlembe. Mlembe haa. Sibari ans lako nendu mwana wa papa Festo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatutamaliza wakati kwa maana tuko discipline. Hata tukiongea hata tufanye nini. Mpendwa alienda. Kwa majina mimi naitwa na mkuru wa nyongeza. Nikiwa kazi ni ya Florence. Kwa nini wana matanga? Olala mwikulumu, isuwala usinisi laitawe. Na kabolabe wanabanje ndipole, mkwasi vosu, ndipole. Kununumpango kwa Mwenyezi Mungu ni siri. Ate simulala ula kayanga uno, na hali abandu banje bawa. Mkwasi utinye, marutu utinye, aveji kulu vosu, ata ba marutu mutinye. Umera ena kwa malwa, Mbarikiwe na haya. Ese kumera bananga rusi nyongeza ndu nendi umalizi wa wanda wanje kulole mkusanyi na koko majina na hidra Evelyn Wekesa na mwa abana banje wacha Mungu akawafariji isebari masicha wa Petro wa Njusi abere Florence Wama ayumu hulu ndise, wama ayumu titi. Na wano Florence inga arureyo, isi saini iso mkongo, mkulu ndu mkongo wa Petero. Mlamuwa pole, oluma, ese niwe wangu siya. Mlamuwa olidine mwami, ya nafasi yenaya banduku wabi uramo. Lakini nao singa mwami, no mwami ya kunyali, Mungu wakawabariki sana. Ya namuka zeni bilembe. Bilembe gani, hakika, mwana wefokusi ndusye. Kwa hivyo kutibise, nendo mama kari kari, ata nativira mbisa. Miramli hindi. Msifu Yesu Kristo. Mwazi, nenda hachumbo vanji, nenda mana hindi kala nende wanda ya vanji. Ya hivyo Florence, mwazi kutibise vangu hile, chukhesi kwa sanzina aliyata, kukhesi kwa papi wanda kutu wangisi, alafu mwazi kwa kukhesi kwa papi ulisha. Mwazi kwa mwazi kwa mwazi kwa churumbali, Yesu mtoto wangu Florence, mwanje ndeti. Wacha Mungu amani abariki. Asante. Yesaya babolerisha. Esi amera kanje baro mwili wachi Philip Kagai. Mwami bawichi kabi. Esi kasio siama sika matakatifu ko andaye wanje Florence Nyakesa. Mkwasi abe wanabefu abakwami kwa chumula libuka analyo mukoko wanje nenda abachika bosi kwa chumula domana ndi pole. Kwa Florence na wazi andi mlembe ezili rabanje baro baro Elisha wa Njusi andi mlenge da mu life history ndi baandike wa Njusi hu ezi zo mukulundu munjindi indi lakini were naye awezi mko kwa nje safari ndai asante kena ya bora ya msimu wote abazandi mukulundu na mutarike wa zo mchiko mwangu ndi bora kuzi mutarike Kosi Florence ne kesa amgejet mlembe mlembe kanti oyibese kupela sabe wana wanje pole nenda mugwasi nandi lifaliyo okurura kale na kumanya kuri shetani uno akaya anjise liye genere nyasaya de cha umwanga mise di chere kabili kwala bana makao kamilere kali kafra asande mun abasadi abachirani Nde boss pechirano mugeza nati mlembe mwezi mlembe khanti
kumera bandanga abar sekaria mutoro papa wanji baro wanjis ni George umwana wa Festo Nekesa kumlanga ngebutacho nekuri Nekesa has been an icon ya kuikulila chingira chingale kuchaluguru girls those years haikuwa raisi mwanamke wa kwanza kuenda police force haikuwa raisi na ninajua amefanya mambo mengi wala kuatirana nendi ya weviano hospital mwana uli clinic of soyo nikuja nikampitisha sign documents zake za kuenda masomo yake. May God bless the family. Mkwasi pole sana. Ime realize you are weak. Tuna miaka nikuwa nakuja hapa. Nikewa hapa webuye. Pole Mkwasi. May God strengthen you. Thank you. Friends abakweka. Abakweka bana abanje nipu. Yesi nibera mkweka. Kwa hivyo. Ulipeka lundi. Sungande Mkwasi kala. Pamoja nenda abe wana banje kala sana. Amakuwa keba khalaka yano ku Florence course. Subirani kabere kangali. Se khonyala go arusiya go atadela ndi yonyana Florence yo tawe. Na mwetsa go tsa go tawe, go tsa go kala bi. Lakini ga go bungerisha sa di uwa a chenali. Sungati asandi sana ku mwana wefuyo. Umera bananga Francis Wekesa Solomon. Asandi mun aletawe isibari wabomba Philip Mutungu na hona nende Florence kasi lukona amre kayo no no nyasaye mulai kuberurita ile so bile ona kana ibwene mko kasiri aya isine nya kusungende barere njeraka karibu sana masika kwa ko mwana wenyu abachika nende abakwami esungende pole ukonera buno yofusa kumulanga kuri Florence ta abachira vukumulanga kuri Nekes abakwami ni balanga barwin Florence vukumulanga kuri Nekes Nekes abuno mukulu ndi akhirire myaka 2 yofuna kukula kumanyanga kuri Rwanda ipapa mfuni khane umwana wanje undangari papa kano nofe kutivizie ndolendi were umwene niwo mura kusivala kandi niyo mvukuri amera Michael Sitati nendi umuchika yanje yabakweka abahwami abachika nende boss bechira kulishia mukezi ende mlembe basi kwa majina ni Benson Sabaya mwenye amelala ni mtoto wa mtoto wetu na sisi wote tumehusnika lakini Mungu ametenda kazi yake kwa hivyo Biblia inasema kwa mabaya ama mazuri yote tunashukuru barikiwa sana asante omwana wa kalaka yana ari bishop ndio mwana wange mbere mungo mwange ngundi alkanari ana luire mungu mwange yesu wikare yao sungani karibu sana omwana wange wijene ndo mwana luire oyo mai solakesi ata bakukese yemirembe mai kubekulio asante sana Bechira mashika kwa mwana. Nasema tu pole kwa familia, Mungu awatie nguvu na mbarikiwe. Elikanisa likali la masika komu yanje wefu. Nende beosu benji na kuifu ula isuku ya bulano na wabake siendi mrembe. Mrembe kandu. Umera bananga wa rota wa mocha. Florence huko nida ununali omwana wa senje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robai Lunani Kristo. Nasema tu pole kwa familia ya Florence. Mungu awatie nguvu. My cousins, nasema pole. Mujifunge mkanda wake wa Yesu Kristo. Maana tunajua ya kwamba bila yeye hakuna chenye tunaweza. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Asifiwe tena. Amen.
Mimi kwa majina ni Phoebe Lunyolo, mtoto wa Peter akiwa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Roba I. Peter Wela Suswa, ambaye ni cousin ya Florence ambaye ametuacha. Kile ninasema ya kwani kwamba wacha tumtegemee huyu Mungu, tumwangalie yeye, naye atakuwa mfariji wa kipekee. Mungu akawabariki. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Majina yangu naitwa Roba I Wanyama, Florence akiwa mtoto ya Senje. Kwa mimi hata siamini na sielewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Aliye lala ni mtoto wa tata ya mama yangu. Tano embere ni laka ya hapa kweni. Ese kumere bari Alice Wanyama. Nembere nembo rendi Florence uko na uno avere a role model. Musereke resno ebusangalo nendewa ya kulege kazi. Kwa kubilangi kwa Florence, senya kulaga ya dawa. Obibu Florence, were ni umanyire na were amremu malpema basuri. Deponi. Abachika, abakwani, ala nende abasangalo nemendu pari. Nibukana ile ya frenzi bakeni bose bodi ano bwana zifiwe sana. Bwana zifiwe. Amen. Kwa machina mimi naitwa Fredi Chuma Bujunju na mfiala Florence esinibere mubimbi kiti sana na bero mundereba uwe na kupatio tusimaru mfiala uwe ndi nibere alwani basi ni mzungi ni kitaka kibirinole ya belewa ya asima sana kukenaka. Kwa hivyo wacha nyazaya la kamlinde amrabu ndabudai ekanisa ya Friends abakwami msangado abacheka nindabasari bozi mrembe bozi abala abaluma numibala kae ama kwa ka Florence numudai nie ni mufiala bukanana imu Friends zimbeja chairman wa uchenzi Florence ulegele kanisa ya Friends ni yu mbaka. Ada na abele ni nya hurula ya mfiala wendele. Nuno koska pada kai. Wakarula hui wandai wanje. Nimbanyi rende ya bewa na muhuli ile. Ndiya kabiri na mutinyiri siyange ndu msa huluyu. Mutile asana. Nyonyo wa nakasa. Namo kesentu mrembe. Namo pirapode. Esabara James Jesoli. Nendo mwana wa hoja wa mtua barchondo wa jambi. Asante. Family, abe kusibosi na waline mkese mliro li Yesu Kristo ni mrembe bosi. Na mkwa bari Jacob na Masaka, papa nali bari Peter Wela Suswa nali hocha nyane nekesa namba tatu. Nekesa yalu mlina. Nekesa yali role model. Ko ama nyingi baloma lome, oliyali le nyasaye umanyire. Nemukwansi alala nenda abe wanavanchi. Nyasaye ubere o. Nyasaye wa manyaba lekwa alamulinda obulamu bwa muntu lingira lyo muntu nende lirula nyasaye ni umanyere nyasaye bakatsi bali kanisa ya masika ko mukozi na mukize de mlembe bose abe kuzibo zbechire mlembe muno mlembe kya kene kesa kumera anda bali jota mu rasto lunani papa wanje liyo mukulundu mama ya marehemu liyo alinalonda papa wanje kumukongo rasto muselu lunani. Kwa hivyo, tunasema mkwasi. Wabirikuwa na nani nanywe, na wairuwa na luwasio sana. I know, mkwasio. Indulet. Pamoja nende, abana ba nange sibara hoja. Nasema ni pole mshikane. Bile ndugu zangu wala watoto ya shangazi walisema, wasema mwe kitu kimo, kitu kimoja. Yesaya, abulize bachi kujiri wa Jeremia. Mbe bose. Ezi bananga ngaba luka wakagai unonomwiwa na wanje manumwiwa no mugozi sana ikanisa ndibali abos bekire okwikusi amasika ko mwiwa wewe Lorenz Nekes mwiwa na wewe uyu ukire ubulware sokaya ne bale cha mundu tawe kana kana kapisa bahwami nende abacheka asrefu abasangala kusali nezikira kubera kwa menyendo mwe wefu ulai asana mera nikoka mparasa nali ojawe nekeza ufiroyo na papo aje niongo kumpiti
papa wa kuka wa nekesi ata hanekesa nulisilinyo lekasi mkenya power lighting da waka mali naka uno oh, police yes ya anta nga nekesi na mlangi na chena Nairobi bas nenyo lekasi ya Kenya power light salu mlai nenu mlai sawa kanje kosi agacheni wa nekesa ahalala na wejungulu na wabu kani wa kianje mrembe asan mwana nekeso yukulaka yukurusini niya daka kenyo saye ya duwa mpangire ya tarifu lano kujo kikala mluanyo umsianu wa anje otinye soru wengeneta avasio bavero ulinda uikale na wejungulu wanja wabulai nenisi esenisio omu mayuwe angakocha ye wali situma mitungu ukurule masasu Ne flore ngino kwa kanenge nne. Asante. Blembe bama skabosi. Francis Kondo na Nisi. Kutena fasi ino kukalisi enyo sayo ulieli. Kutuwa kupangi ili idado ino ya averi ina na. Florence. Nungu wanje. Mani. Wate hakumkwasi. Pata abana. Isa yindi bananga hukuka bananga papa uli holino do yikrena mani wa holo bina kwa bunyi kuma hawuda ba minya ga Nairobi of Flores ya honya anga CS Nadio wakati yali nie gire polisi had wa honya kwa CS of Flores ya vero mundu bila yokule pambole pole mkwasi ne family hiyo yesaye Msaada nya saa mwese chingulu kwenjiwa this situation. Na Mungu awabarikie. Mwari mutakatifu. Bose. Wala kile kikasi chavo. Leja kumasika kumi wana wanje. Na mkese ni mrembe. Mrembe hali. Sinisha wala kamisi anga pole. Kwa family ya mkwasi. Sikale. Tabasi. No vas a ganar más juego ni ganar nada güey, ¿dónde está el otro grupo de? ¿Sabes qué pasa? Tengo pita para sushiwa. Así que estamos la mua, estamos hacia mues, estamos hacia lun. Como así na para choni güey que sa fue añama cambiri. Na ama, tu tacho sab location, tu kusi location. ¿Sabes qué pasa? Ni me escusunita. Kwa sababu ya semechi ametoka, sasa mimi nitafanya na mnagani. Sasa mimi nasema tu semechi mahali amelala. Mungu amkuze, akuze roho yake, na iweke mahali pazuri. Kwa esiyehira liange, barichoni, lukongo, wadu chitenyu machina, kurule tombo, lakini nakula kishu lundu, aluka riyo. Kwa esiyepele ndo uvele rikafsa. Mbele no uvele rikafsa. Wana zifiwe. Wana sifiwa maratena. Basa kwa ufiriruwe, nenda avana, nende likanisa, nende bama sikabosi mlembe. Mlembe kandi. Mlembe kia basa kwa. Esie, Florence uno, abirengo mulina wanji. Kandi basa kwa. Sikira asa kumanyire isa, nomba idalo dawe, asaye mwene ni umanyire. Esie kumera, Wali mama Irini, tutangoweche moi. Isho musiani na batatu, asanti. Mkishika maneno ya wasanje, niko ni uhakika, mumefaitika vya kutosha. Na ya itawasaidia kwa maisha yenu yote. Tasema tu Mungu awabariki, na wafunge kamba iliyo takatifu. Mkiweza kupata nguvu. Naongea lakini najua ni uchungu. Kwa hayo machache Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Asandi, nasunga angendo kubosi pamuliri sisye. Mrembe. Kanisa lya friend mrembe. Mrembe. Kanisa lya bosi vekiro kubwa abana babasa kwa mrembe. Mrembe. Uliyo kwa kadaka yana akiyoyo. Nye uno nesiye. Nesiye bagi eti nesina nyama. Sandi. Nena angwa, nye uno nesiye. Uvela abana mumu. Mrembe kia makiba asangi. Mrembe sana. Esiye basangi wangi ukono yu. Yabero muyanze, yabero mleyi, kandi woye kisa, omukoko wange mime mleyi. Mrembe sana, omukoko wange wateka etombo, rose. Wana Yesu ayenuliwe. Amen. Hakika,
kutukuza Mungu tuaweza kumtukuza tukiwa na huzuni ndani ya mioyo yetu, huzuni wetu auweze kutusaidia, bali tukumtumainia Yesu tutapata usaidizi siku ya mwisho. Mimi nimesitikika kifo cha Basakwa wangu huyu. Kwa majina mimi naitwa Priscilla Naliaka, ni dada wa Ruth Lichuma. Mungu awabariki. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nitasema tu katika huu mji, poleni sana. Mungu wa amani awafunge mkanda ulio mtakatifu. Basanji Florence tulikuwa tuchakaa na yeye, tulikuwa tujajuana, lakini Mungu amempenda. Kwa majina ninaitwa Crispa Nejesa Shisundi kutoka Malava, Mama Metrin. Mbarikiwe sana. Amen. Mweza mrembe mdire ni Yesu. Mrembe mno. Zindu la Yisuka, mwana wanja ya John. Ni mbomba angaba kukabarikale, mulende Basanji, aloya amenye kwa matoho. Muba ashen sirala, chikira nyasaye, ea lombo Florence, kande ne amanyi wate tango. I am a young man. Maika chile, nono runa kumanyi, kuhika la kuriena. Manyile nandu kutuativisye, lakini uwele wapene na mpulario, kama njile kula menya kuriena. Ata anano wali wapa sakwa wapa andu kutu kwa family nena kena itiri, kusi, sivalo maloma anota, lakini wanipihavu, kukwepuwezi family sivali, pole. Nepoe, ano nende wawa andasi wosi, wano mekosa kidogo, na wakucha. Kanisa ya Friends na wote ambao tumefiwa, na msalimu katika jina Yesu Kristo. Amjambo. Amjambo. Ya mimi kwa majina ni Wycliffe Wekesa. Tuko nduku ya Edith ambaye ni mke wa Owen Maruti. Asante. Ya Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Martin Sirengo wa Afla. Watu wananiita kwa boys. Poleni sana, Mungu awabariki. Edith, poleni sana. Papa, pole ukali. Piwe tena. Nataka kumshukuru Mungu ambaye amefanya hii siku ikawa jinsi ilivyo. Nataka kusema asante kwa wote ambao mmekuja kuomboleza pamoja nasi. Baba pole, shemeji zangu pole, kanisa pole. Tumempoteza mtu wa maana. Kama ulikuwa unajua mama, sisi ambao tuko katika jamii, hakika tumepoteza. Tunajaribu kufikiria ni kama tunaota. Sikuwa naamini, bado naangalia mahali mama alikuwa anakaa. Bado nakumbuka mama alikuwa anakaa na mtoto wangu anamuimbia, anampea chakula, unakuja mtoto wako sawa anacheza hata hataki kuona kama umepika. I want to say we have lost. Mom was a counselor. Mom was a great advisor. Mom was everything. Hapa kwenye boma mama alikuwa anapanda kila aina ya chakula, kila aina ya mboga. Tulikuwa tunachuna mboga. Wakati unaenda kumomba na kuambia mama, usiniombe mboga. Mboga ni zetu sisi wote. Just take it as it is yours and take it as you want. Ukiwa na shida, mom took it as if it was hers. Alikuwa anabeba huo mzigo wako kuliko yeye, wewe mwenyewe ambayo uko katika ile nafasi. Sasa kama jamii tumepoteza nguzo. Muendelee kutuombea. Tutaendelea pia kujiombea. Mungu atutie nguvu ya kuendelea katika safari hii. Nataka tu niwashukuru wote kwa kuja kwenu. Mungu awabariki. Mimi ni msichana wa mama namba 3. Mume wangu anaitwa Victor, ninaitwa Irene
Mukwana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ningependa tu la kwanza kanisa niimbie wimbo huu Injili 30. Katika huo wimbo mama alipenda kuimba, alikuwa mwimbaji mkuu. Kwa majina ni Mary Lusimba, bibi ya John. Asante. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mimi naitwa Doris Mudoni Wangila. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo ama siku ya leo. Mama amekuwa mtu wa karibu sana. Wakati nilitoka Meru kwetu 12 years ago, mama has been a mother to me. She has been everything. She was my friend. Hata hiyo Sunday tuliongea Mother's Day, nikamwambia ninakuja kukanyesha, nikamwambia sitaweza kufika. We have been sharing a lot with mom. She has been everything in my life. She has been too close to my children. Every time mimi naishi Webuye, every time I would come, mama alikuwa anatupikia kuku. Wakati watoto wangu ni wagonjwa, mama alikuwa ana make sure amekuja Webuye. Mimi wakati nilikuja kwa hii boma sikuwa na mother-in-law, nilikuwa na mama. Mama alinichukua kama mtoto wake, akakuwa kama mama mzazi. On Sunday jioni, wakati tuliongea 6:45. Akaniambia mama, alikuwa ananiita mwana wa nje. Nimesikia kuchoka sana leo. Nikamwambia mama, usijali, kesho atuendi job, nitakuja. Wakati niliingia kwa nyumba nikapigiwa simu na mjukuu mwenye alikuwa na yeye. Akaniambia anti, kuja haraka koko ameanguka. We drove from Webuye at 120 kilometers per hour. Nilifikiria nitakuja ni msave mama. With my brother-in-law tukampeleka and my husband tukampeleka Webuye kwa Dr. Mnyuendo. I kept hoping that the doctors will save mom. I even prayed a prayer of faith nikifikiria atafufuka. But mom hakufufuka. But I have accepted the will of God. I am a Christian. I know God is faithful. My relatives, my husband, nataka kuwaombea faraja. Mungu atupe uwezo. Mama has been a pillar in my life. Wakati nilikuwa nasoma masters, nilikuwa nawacha watoto wangu hapa. Watoto wangu hawakuwa iteseka. Every time I've been doing so many things, I go for marking, I do so many things. Madhe alikuwa anakaa na watoto, ajawahi lalamika. She was a special mother. Alinitia moyo, akaniambia mama ulikuja kwa hii boma ukiwa umesoma. Na nataka upate PhD. Nilikuwa namwachia watoto nikienda kusoma every time when I'm in Nairobi, she kept calling na kuniuliza ninaendelea aje. Nashukuru Mungu for those 12 years tumekaa na mom. Amekuwa baraka kwa maisha yangu.
amekuwa baraka kwa watoto wangu. Na mimi naomba tu Mungu amsaidie mahali penye yako. As believers, we know that those who die in Christ, they will rise again with Him. Na mimi naomba Mungu asikie maombi ya Madhe. She had a good heart. She loved people. Alinichukua kama mtoto wake. Alikuwa ananiombea. Ananiambia mambo mazuri. Hata wakati nilikuwa nasikia maisha imenilemea, she encouraged my heart. Kwa hivyo ninataka kuwashukuru na kuombea kila mmoja mwenye amepoteza. We have lost a hero in this home. We have lost a legend. Tumempoteza mama ambaye alikuwa everything for us. Lakini Mungu ataendelea kutufariji. Watu wetu wa Meru walikuja. My mom was not able to come, but my sisters and my brother here, sijui wamekalia wapi wasimame. My sisters and my brothers wako hapa. We are six of us. Wengine wako tu mahali, but they are here. Mungu awabariki sana. Asanteni, mimi ni msichana wa pili, bibi ya Joseph. Mungu awabariki. Na tulikuwa tumependana sana. Hakuna siku hata moja mama aliwahi kukosana na mimi. Na hakuna kitu tungefanya kama hatujaongea na mama. Kila kitu ningetaka kufanya lazima ningepigia, hata ni kama siko kwa hii boma, wakati nilikuwa nikifanya kazi nilikuwa napigia mama simu na muuliza mama, nilikuwa nataka hivi na hivi. Mama ataniambia, mama tufanye. Mai, kuharia tawe mai, hola. Kumenye noria, sola cha havundu tawe. Nono, kuhola, mbobat determined mala, wele ya shala tila hukumu hono, mala olafanikiu. Mai, abele ne Nairobi, nopsianja maisha, maisha kefwe kama kama lumeluka ni. Lakini mai, kahuramo kumoyo, ata niyo hola nano sai, maini ye wakila. Sikila abele ne kananyole kazi abele yani se jinga ne nyalata ne chanala hela mai baba na Mungu mno bala mai kavali na senga kavali na solfani sese samwe juzi nga na tibisi mai mai ke chengo kama sika kala nina bala kwai uhano na baba mai kambola mai oha paroli nono mai inga na ile. Abe wewe ulibila maita. Ewewe omwana wase. Mese na wola maina ni mai. Ewe uli mai wase kwa mahali. Ewewe hukulange nga mai wase. None mbao bali sikila mai sali yota. Ndanja kumisa. Ndiyo enda misa mai wange. Lakine hukupone wewe. Nengwana nani yuno mai ni. Nesese maisha kase. Yani mai yuno. Ali mai, mai sayang, mai ubusal. Ata baba na base, engahwa me ngona becha na baloma bali. Sasa sisi kufu bila mikufa, tutafanya nini? Nikawaambia, koko ni mama yangu. Mala baba na becha bareba mai bali. Koko, ati kweli we ni mama ya mama yetu. Isenala manati yeye. Ati kweli, nikawaambia kwa nini mnaonaje? Wakasema ni kweli. Nono mai, mai ni, mai inga nakafuila, hata baba na base bavele la bala mabali sasa. Kuhu amekufa, koko pia amekufa, tutafanya namna gani? Nao ndio walikuwa watu wetu. Lakini, na babola nandi, wele niye, oma nile kama wakanokosi. Nono mai kwa amenyilenge nena ye mwiboma mno. Abele sena skala senge nene na ye. Ba soreri babandi banobo sibarura mungo mno. Bacha kufa na chikazi. Nono esa abele kila siku nge ninyo kasukui. Nena hafale kazi yangi nabala. Nenicha kuhikala mchikonu mnene mai. Ate chai paka mayala kaya sali mai wakabano nywele. Mwako inolumu. Ewo mwana wase mnono we suri ya usi. Na papa kenya niyo. None siku ya jumapili yeyo. Sesi ya vele na ame ile luka. Nye hacha mkani satana.
Jumapili ya wele hii na chamuka nisani necha anunami maiso kuchamuka nisani. Lakini maya vela avechanga homluwani na mama ya alo mali. Mai kumubili kwa alu ile luka li ewe hoche. Na avesen jamuka nisakwacha nende. Kumsa hulu wangi akakwacha nende papa yezi. Wacha bantu batarumu kanisa kwabu kana bula hii. Malakwamala malato mkanisa kwaru siyabu shuhuda. Kwala mabulimai. Kabelo mluwale lakini saa hii. Hanyo wala kama kidogo. Malano kupara next Sunday kulecha nene. Kakwama mkanisa kwecha mai kapa mchikonu mungu. Nalo menifunje hezi mai kwanza ni. Namu hezi ya kwalo si hata kamba kulanyo. Nalo malimai uja kuteha paka sangaru. Chanene vino otile henda kwanza mwusite. Wacha kwali ya bula hii. Chola msaa kumi, necha kwe halana mbele mai, hekala hao, hekalanga hao, kumusi. Na mama hii, kasa basita usha golden bells, akemba chinyi mbo, na aloma hii. Mai, elu imbo luno manjile mbiye. Oh, na kemba holuli, no kuchinda la kuimba ho, ni chichiti mkanzie, kwe nolise manjile tao. Kanalo mendi mai henge alitawe mai halaka hone halaka hula kinalo mendi henge koli lundi akoloba nebo na mai kola mungu mwasi nava abela muda kumulei mai Florence ya bere mayu mulei sana mai ambaye na mayu mkosi mai wayanza masumu esie no mkana wa papa Samson Chakali kumsianu mtu wa David Kasembeli neshi tira mungo muno mwa papa Chakali na nyonga muma hai Florence uno malaba mai bosu batarubano na vangari bisha lakini mai Florence ya mbukula kwa chenda naye sinari na ama nyate sukulu wali mtenyo ta by that time ya li mtenyo kwa chenda naye kwa chapaka na biole nini Luanekiyo, kula hawa anga msaada ili ya adole zenendi mkoleji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninapo simama hivi, huyu mama naweza kusema he's a mentor to me, amekuwa msaidizi wa ajabu. Karibu Bashanji. Asante, mulaka ya homa titi, wafungira bacheni ilwanyita. Nende banga hocha, na haba hezi, mulembe bosi, mulembe hali, hezi bananga barututi tumulule, nendi, umwiwana kwa mwana wa Judith Murule Tali nendi mwana wa Nabututu Tali. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Isivari Edna na Sloma Chakala. Itwa Immaculate Isanani. Mimi hapa ni kwa ujomba. Mama yangu mkwe ni Enes na Mtilu. Tulimpenda mama kwa sababu alikuwa mama mzuri. Tunasema tu apumzike kwa amani. Shemeji, Mungu azidi kuwafariji na waonekanie katika kila hali. Ni hayo tu, mbariki. Confess tomorrow because he lives. All fear is gone because I know he holds the future. As life is worth standing just because he lives. How sweet to hold a newborn baby until the bride and joy he brings. That calm assurance his child can face uncertain days because he lives. Because he lives. I can't face tomorrow because he lives. Oh, fear is gone because I know he holds the future and life is worth the living just because he lives. Praise God. Praise the living God. Amen. I'm glad to be here to witness the going of my niece. I am the one who was the ayah. Her mother was my older sister. Excuse me, as I'm in a school, so most of Kaluka and Kuanga Wumu. My way,
niyo waba umkoko wefu mbuluru. Na mwana unonga yebluwa, Lawrence, benja ba mkula ukuchoku mulera. I was almost late for school because I was taking care of her. Na kwa kamulera, mumaisha kosi. Kaya mala kumfone, jana arofu kwekala naye. And it's true, my husband, who is now her second brother, who organized the going to police for her. And I knew she had the personality of a teacher. I knew she was something beyond just being a police officer. She made her way to the college. I want to say, I am not shocked, because there is a thin line between life and death. Anybody can go anytime. My joy is that she has gone ahead, and even for us who follow, we'll know that we are not going in a strange place, because we have her sister there, we have my brother there, we have relatives there. The most important thing that I can give to the congregation of mourners is that we prepare. Waongozaji wasimamizi wa mazishi haya, amjambo tena. Jambo. Mimi naitwa Nicodemus Kafasa Hizo wa hapa. Mimi natoka upande wa Kongoma, lakini tunaishi na Kiroke. Huyu mtoto mwenda zake huyu tumemjua kwa muda mrefu, tumekuwa na uhusiano naye kwa muda mrefu, na tunasikitika safari yake imetatizwa. Mshukuru Mungu kwa kupa nafasi hii, kwa kupa wakati huu uishi mpaka saa hii vile tulivyo. Ni hayo tu, waombolezaji, tuendelee, hatuna wakati mwingi, tuendelee. And Florence's children, we are there as gratitude, as your grandmother. Florence was not the only one that you are going to take your children. You must know where we are. We stay in Uasin Gishu, and we stay at a place called Chuakali. It is between here and Taribo. Mukuja mutebele koko, so that you don't feel lonely. Now, my son-in-law, I say, you have lost that pillar, but God is there. It is not your strength. Trust him, and he will give you strength to move on. Praise the living God. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sisi ndio wajukuu wa koko Madam Florence. Kwa majina ni Faith Maruti. Mimi ni mtoto wa baba Maruti Owen. Kwa majina naitwa Lincoln Wangila. Mimi ni mtoto wa koko. Kwa majina naitwa Abraham Coins. Mimi ni mtoto wa Stella Mahaha. Ata shifu. Wewe ni Shifra, mtoto wa baba Joseph. Kwa majina ni Fortune Florence. Mimi ni mtoto wa baba Owen Maruti. Kwa majina ni Cherry. Mimi ni mtoto wa Owen. Kwa majina mimi ni Leo Swangila, mimi ni mtoto wa Joseph Wangila. Kwa majina naitwa Ivan Johnston. Aunt Cyrilla. Kwa majina naitwa Davina. Nekesa na Pera Koko. Kwa majina naitwa Balin Nekesa wa Aileen Mahaha. Kwa majina naitwa Yvonne Luvonga, mtoto wa Aileen Mahaha na David Luvonga. Kwa majina naitwa Colin Kasani, mtoto wa Madam Rose Kasani. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mmoja wa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwa amenilinda, ameniongoza na kunifikisha siku ya leo.
Mimi ni Aileen Lubonga, mtoto wa Aileen Mahaha. Tulishangaa sana kuona kaka yetu kama amekufa, na mimi nilikuwa mmoja wao kumuona, na nilishangaa kwa sababu yeye ndiye alikuwa ananitolea kila kitu ya shule. Nilishangaa sana na nimeachia tu Mungu na Mungu aweze kumbariki. Bwana asifiwe. Majina ni Grace Maruti, mtoto wa Owen Maruti. Koko alikuwa mzuri sana, alikuwa kama mama yetu. Na alikuwa anataka tusome kwa bidii na tukifanya hivyo tunajua tafurahi tukisoma kwa bidii na tupite. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Joseph Wafula, mtoto wa Evelyn Mahaha. Kwanza ini usikitupata hatukuwa mimi. Hatukujua Petanzia. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Tumekubali lakini bado tujaamini amen. Mungu ambariki. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni Mildred Wabuge, mtoto wa Evelyn Mahaha. Actually, tulipata news lakini hatukuamini. Tukaamua tupite tuprove kama ni kweli ama ni uongo. But all in all, itabidi tukubali. Ameenda Koko was the best. Sijui ama Koko kama huyu. Penye ameenda, Mungu ailaze roho yake pema peponi. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gerald Kasane. Nikiwa mtoto wa Reba Mahaha na mjukuu wa Lawrence na Moses Mahaha. Bado tuna huzuni kupoteza koko yetu ambaye tulikuwa tunampenda sana. Tangu totoni sisi tumelelewa na koko. Tumekuwa tukitembelea koko from age of 3 mpaka kwa rika yetu huu umri. Na me personally nilishtuka sana kwa kifo cha koko. Manake ni juzi tu koko alitutembelea kutuosha. Naita traditional kuosha. Koko alitutembelea akatuosha. Tulifurahi, tukashangilia, tukacheza, tukaimba. Ilikuwa live by the way. Hatukujua tunamsindikisha kuenda kwenye dunia ya pili. Tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwanza namrudishia Mungu shukrani kwa kuwa amewezesha katika siku ya leo. Na pia namrejeshea Mungu shukrani maana ameweza kupigania klabu moja ambayo ameweza kutembelea. Pili pia nawashukuru nyote kwa kuja kutembelea kwa ajili ya hali tuliyomo. Bwana asifiwe. Mimi kwangu sosho yenyewe amenilea hadi tangu utotoni nimekuja nikaa. Mimi malezi yangu yote nimekuwa kwa sosho upili. Saa mimi hadi sijaamini lakini ni hali imebidi. Tunaenda venye huenda Mungu alimpenda zaidi kutuliko. Bwana asifiwe. Sina mengi ya kuongea, mengi ameshasema. Kumrudishia tu. Msherekee na ufurahi maisha yake. Hivyo ndio koko atataka. Alafu koko akiwa hai alikuwa anatuambia sisi ndio nguvu zake. Sisi ndio nguvu zake. Sasa mimi nitaambia koko, sisi ni nguvu yako. Tunaendelea kuwa na wewe na sisi tunaendelea kuwa na nguvu yako. Hata watoto wa koko Madam Florence, Mriana, Mlembe. Eh, sisi ndio nguvu yenu. Msikupe roho msisikie vibaya koko ati amewaacha. Sisi tunaendelea kwa nguvu yenu venye sisi tulikuwa nguvu ya koko. Msikupe moyo, mmesikia? Karibuni nyote.
tunawapenda na tunawakaribisha. Asanteni. Kwa ajili ya harusi ya mwisho ya mama yetu Florence Magaha. Bwana asifiwe. Amen. Salamu za mama, Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time. Asanteni sana. Nataka kusema Mungu huyu amekuwa mwema. Na kabla sijaendelea, najua mama ni wa ana watoto wengi. Hata wengine wako ngambo hawajaweza kufika, lakini najua tuko pamoja nao. Nataka kukaribisha wote ambao wanaita mama Florence mama, wakuje tu waseme jambo. Na najua kwamba mtu akiitwa mama, yani behind successful man there is a strong woman. Na tunajua kwamba our father is a strong man ambaye amelea mama akakuwa a strong lady. Hizo quality zote zenye mmesikia kwa mama, najua kama baba hange mlea hivo vile walianza kuishi pamoja, pengine mama hangewezesha kuwa katika hiyo hali. Baba Musa Mahaha, tuko watoto 9, lakini tulibarikiwa tukiwa watoto 10. Mmoja ndiye aliweza aga akiwa kijana kitambo sana, lakini nataka kushukuru Mungu kwa malezi mema ambayo
baba yetu na mama yetu ametulea. Mnajua ya kwamba hakika sisi kupatikana, baba pia alihusika na mama pia akahusika. Kwa hiyo hatutasahau kushukuru baba yetu. Tunajua ya kwamba anaona mama hayuko, lakini mkituona sisi, si baba ataishi. Nataka kushukuru watumishi wa Mungu ambao wamesimama pamoja nasi, wamesimama pamoja na baba yetu, jamii kwa jumla ambao wamesimama pamoja nasi. Nataka pia kutambua uwepo wa marafiki, wafanyikazi, watu ambao wamekuwa pamoja nasi karibu sana, majirani, watu huko kina baba, watu huko kina mama, marafiki ambao kikazi, marafiki wa kiroho. Hakika Mungu awabariki sana kwa kusimama pamoja nasi. Nataka pia kutambua uwepo wa wanaume wetu ambao ni wazee wetu, vijana wakwe wa baba yetu Musa Mahaha, pia wamesimama pamoja nasi. Vile mnapotuona hivi, hakika tunataka kushukuru kwa kazi nzuri ambayo mama amefanya. Tunasema hakika amemaliza kazi, aende apumzike. Katika nyumba yetu kwa hawa watoto 9, kila mmoja amesoma, amehitimu na anaendelea vizuri. Kila mmoja ako katika ndoa yake, kila mmoja amebarikiwa. Madibau, kanisa la Friends Quakers ambalo limenilea hadi nikakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Wazazi, marafiki, majirani na wale wote ambao mmeweza kujumuika hapa ili kutusaidia kuweza kusindikiza mama yetu siku ya leo. Na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Hamjambo tena. Vile mmesikia kwa majina, naitwa Sirila Mahaha na mimi ndiye msichana wa mwisho kwa wale wote, ama katika familia hii mimi ndiye wa mwisho, last born. Na ningependa kusema tu machache kuhusu mama. Mama alikuwa mzuri sana. Na nakumbuka kuna wakati nikamwambia mama, nilikuwa nimekusave kwa simu like sweet mom. But nikakumbuka sweet ni mingi. Nikasema mama, leo nakuweka kama my only mom. Mama akacheka akafurahi. So ile siku hata akikufa, nilimpigia simu, ilikuwa Mother's Day asubuhi, na nikaanza kumwimbia wimbo. Nikamwimbia hiyo wimbo, akafurahi sana, akacheka, na nikamwambia, leo mama nimeona tu nikuamsha asubuhi na paka leo kula hata nyama yangu. Na nikamuuliza anaendeleaje, kwa sababu alikuwa na shida ya koo. Akasema mai, leo mimi nimepona. Na pia mimi nikafurahi. Bila alimaliza kuongea na mimi, akasema na mjukuu wangu wako wapi? Nikampea mtoto, tena wakaongea vizuri, wakacheka. Kwa hivyo najivunia mamangu, sijui kama nitaipata mama mwingine kama huyo. Lakini chenye ningeomba tu ni kwamba penye ameenda aweze kulala kwa amani, because she was the best and she will never be replaced in my life, even in my heart. Mama ametufunza mambo mengi, ametufunza heshima, ametufunza kunyenyekea, ametufunza hata kuwa Wakristo, kuishi katika Bwana. Hakuna siku tumekuwa na challenges hapa akasema tukimbilie watu wa kuomba ama kwa waganga. Hapana, kila wakati mama hakuwaiona kama kuna ugumu. Alikuwa anasema, mtoto wangu, ebu hakuna kitu ngumu kwa Mungu, piga tu magoti chini na uombe. Na hilo tu ndio neno huwa nakumbuka hadi wa sasa, ni maombi tu. Mama hata vile alikuwa hiyo siku tukiongea naye, aliniambia kwamba mzidi kukaa kwa maombi. Nothing is hard ikiwa wewe ni mtu wa kuomba. Kwa hivyo najivunia mama, amenifunza akiwa na baba. Na hata kama alikuwa mkali, nafurahia hiyo ukali imenifanya hata nami pia ni mkali, lakini kidogo. Na ni ukali tu kwa sababu ya discipline. Mama hakuwa na entertain upuzi. Na kama kulikuwa na kitu chochote kibaya, angesema tu hapa kuna makosa na story inaisha hivyo na inakuwa hivyo. Kwa hivyo najivunia mamangu. Hata kama ameenda, I will forever miss her. Na kile vile tulikuwa tu tunakaa hapa, hata baba, kile kitu ambacho ningependa tu kusema, papa ni weuli wo kula hutikia. Hata na kuihala yale, every weekend tulikuwa tunangangana tunapika hapa. But still I promise you my dad, I will make sure I'll be traveling here every weekend to check on you. Na pia tutakuwa tunakupigia simu, tutakuwa tunaongea kama tuko mbali,
just to make sure you are at peace. Kwa hivyo ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Cyrilla Mahaha. Na if abasale ve family efu vechira kuyeta mukulirano kwerekesya mai papa hocha senye na balere vefu bosi adana na basale kulonda hanerika efu na bakesya ngene mulembe mwese esi mera bananga ngaba restela mahaha mai emplanga nyala kusunga tawe mai alingo msale na kupanga rusimu sengu kainale mai ananga restela ta yakola tsar halo mama nesi emlanga ndi halo msiere paka bana banje basunga ngaba musiera na piga simu. Sasa mai yaruwa yani yali mai na kula kulanga wa kumsale pako kuyora mtu kwa kobo mukulo nana ku correcta nga sunganga sari malochi ra kusala vili Jumapili nacha mwi na kucha mwi ukana sala ku pira ndi simu na manyaru Jumapili niota ala ku pira ngolo mara na ili mwisho mwe sala revangar omanyori si injire taiti yanje mwanawe taiti ihupananga no busuku bose. Na katufunza chinzi ya kupeana hii tithe. Na nengo sa kuwane tithe urombo. Ewe, ole nyange minya khano kuinju iyo. Mai, yarumu iruachi wanji. Mai, wabomu lesi wa mwana wanji, hadu wabomu lesi wanji. Mai wanji kesia limenya. Mala mai uno, anga mulamule ngrana ako nao. Mai uko nirebisi. Ange paipa ya sunga viri. Balakona, balibali dami na mwiesu balakona, sabafu wacha. Maiso ufuile, mulwani mno mai ukonile, malakui ya mila huru ukonile. Kwa ajili ya maisha ambaya ametulinda ndani yake. Mai mbayo indalo, sengumbuka indale mai ya langa paparu kunota. Mai ya rema angasara, anga kuingira na asungara. Enyu, mlengi ramo chikoni, mahakesi yako, mlengi repato wenyu umungalumu. Ya kweke zaru boss na basas sonya la wasima mlala wale ho undita na kuchira kukonya mai mai no the room tuko ala sala sala fungula ta adaira sa paka bedroom na sungira papa sa kubechanga ota lakini ala kusungari kufungule miss mstiko kiko kuna mala papa wo yes horari usangari kuingira sale na kularuranga ala kusungari cha papa wa kusali engoro uvere nata. Ata papa na chile mwipo. Alasunga sari, haba papa wenye lakini nakuluwa yoyo. Yechaba, abari mwisala, mrekuhe mche. Kwa hasoma, kwa chaka kuhaba chi interviews, chikasi chatinya. Papa so wacho waka kusali, nana kuna chachi interviews ta. Na mbao indale ya papa ya sunga rukwile interview, ali aundi sarreta. Aba sasi babiri bano. Ata kwa liku ikhale kupe mbaka kapisa. Anga bafungana mbaka balanja kusala bari. Nyasaye asandi ukurerira abana bihale nabo bule mukosi ka kunosire ka kukosera ohusame papa na mai ba kwekesia okwikalira acha kuchehano kula losia kos mala manya muri angulo bina yolo kula cha kwikalira na yalidi dinini tunzo mzuri sana kwangu na wewe kama wewe hujafunzwa na mamako tu kutubu kila wakati unapotembea kila wakati unapohusiana na rafiki yako mtaongea yote wewe si Mungu. Jaribu sana kama umemaliza hayo maneno ambayo unaongea tafakari na waambie Mungu wewe si mwenye haki ninatubu kwa yale ambayo nimeshughulikia kwa siku yote. Engorange nyanere samaita papa ya halwala andi papa ya belomulwali maela kusungira anga papa. Na nakusunga sai papa ukonde mukamuhusi ata. Lakini na yakavuka na ila yolu simu. Sai bara na konde nolu simu kaributa. None yako la etafok selo olu simu lwa papa na ilo maita. Paka na sai papa olu simu lulo lasika na solu simu lwa mai. Mala lulu lakutpa sa chisi mochino. Mala lulu lakusunga lakuri papa. Uwero wanomba likuna liloma. Abantu bafwisi abasasi na basida batoro. Efwena nekhalange school nendi boarding. Enengira nakola alikira olengira omusasi wakecha na karatasi.
ari beho mano yu manye ingo ba afisi sini ni revend malaba kalukabe khalava riena Sifiwe tena, kwa majina ni Ruth Kabukwe, mimi ni clinician tunafanya na Stella. Stella tunakuambia pole, utazidi kukweka maombi kama divatu. Bwana sifiwe, naitwa Stella, tuko Stella wawili. Na wambia pole kama familia, na bado tuko pamoja na nyinyi katika maombi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lois Kia. Nafanya kazi na Stella, mimi ni pharmaceutical technologist. Familia nawaambia pole, Mungu azidi kuwafariji na tunawaombea. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Masi Nekesa. Ni nasi tunafanya kazi na Stella. Bwana asifiwe. Ni Betty Amoit. Mimi ni nasi. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Julia Wenani, ama nasi tunafanya na Stella. Pole. Hamjamboni nyote. Kwa majina naitwa Lucy Situma, nafanya na Stella. Habari zenu wote. Kwa majina naitwa Dora Kirote. Stella ni Colin. Yeye ni mtu wa kwanza nilipata pale na Baholo wakati ni report 2021. Sema pole Stella. Familia na community. Mungu awafariji. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Silvan Sosida. Tunafanya na Stella. Na ningechukua fursa hii leta na Barambi kwa ofisi ya daktari mkubwa kwa sub county office. Stella pole na Mungu atakuwa nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Frederick Were, nafanya na Stella. I'm a medical lab officer from Navajola. I'm representing also sub-county lab coordinator. Poleni sana. Kwa niaba ya Bishop Mjenga tuko hapa wengi. Na wasalimu katika jina la Yesu Bwana asifiwe. Pole Stella, pole kwa familia, pole papa. Siyebaya wabari Ruth Sapiri, Secretary Bishop Mjenga. Kunenda mamada mbao, alafu nenda mfanya kazi wenzangu. Pari kanisa nende vechila huikula na mkese mwesi mrembe. Kumera bari klai singalava. Lakini bero mwana wa stero mkulu undu. Ata abandu wa mwana bari uwendo yunio mzaji wa stero hali. Lakini ni bero mwana wa stero mkulu undu kwa menyene. Alafu uno my colleague nye kubukana nae. Mpariki weko. Jatoa ushuda kuhusu maisha ya mama. Hata nami pia. Ningependa tu mama alikuwa mama wa kuimba sana. Alikuwa kila wakati anapenda kuniimbia wimbo ya ati wayo mpaka kuluanda. Watoto wa mama, mimi ni msichana mpole, alafu kila wakati nakaa mnyonge. So, mkiniona nikikaa hivi najaribu kujikaza lakini najikuta nasikia kama kiwiliwili, kizunguzungu. So, mtanielewa. So, kabla sijaongea lolote mimi napenda mama angu. Wacha tu nijikaze, dada zangu anishikilie kwa heshima ya mama, tuimbe wimbo wa kujengwa kwenye mwamba. Labda hiyo itanijenga na nitakuwa strong nikiongea speech ya mama angu. Ikiwa arusi yake ya mwisho katika duniani. Na wampia santeni, karibuni sana, mujisi, muko nyumbani. Kwa majina yangu naitwa Eileen Luvonga. Luvonga akiwa David Luvonga akiwa mume wangu wakipekee uko Lugari.
niko naye watoto watatu. Alafu mimi mwenyewe ni msichana wa Moses Mahaha. Bwana asifiwe. Kabla sijaongea na recognize wazazi wangu wakwe kutoka Lugari pamoja na walio wote kuja kunifariji. Mahali walipo waweze kunibunga tu mkono. Bwana asifiwe. Asanteni sana pamoja na kanisa. Ni muda sana nilitoka Lugari mwaka jana nikienda kazi Nairobi. Lakini nimeshukuru Mungu maana sijaionana nao lakini wamekuja kunifariji. Wacha Mungu amani awapa amani kwa sababu mama angu ni mama wa amani. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu mama amenipa nguvu naweza kusimama na kuongea katika umati wake. Bwana asifiwe. Wakati huu na tambele nikishukuru mama angu. Mama amenilea kwanza mimi nikiwa pacha. Ni vigumu sana mama kulea watoto pacha hadi wakue wakubwa. Mama ametusomesha, ametulinda hadi nimekuwa na ndoa. Mama amekuwa mama katika maisha yangu. Licha ndoa ikawa pia na changamoto, mama alikuwa mshauri, amekuwa hakika mshauri wa ajabu katika maisha yetu. Ametutia moyo, anatuencourage, amekuwa hero katika hata ndoa yangu. Nakumbuka kuna mwaka watoto wangu wamekonjeka, nikaishi na mtoto Lugulu akaongezwa damu mara tatu. Mwingine akaugua mwaka mzima hakusoma, lakini mama hakuchoka. Akaniambia mtoto wangu, labda environment ya watoto imewashinda. Mimi napenda wajukuu. Ningependa muelewane na familia ili nichukue hawa watoto. Nashukuru sana wazazi wangu wakwe, hawakukataa. Maana walielewa hali ya watoto wangu. Watoto mama alichukua watoto, wamekaa na mama kwa miaka miwili. Mama watoto wanapenda mama yangu sana. Hakuna siku watoto wangelalamika. Nimekaa nje lakini watoto hawajanimiss. Wana miss tu koko. Tukaanza kupiga story tukicheka. Mama hivyo ndio mama aliweza kukata roho yake. Kwa sababu alikufa kama anacheka. Nilishtuka sana. Lakini nikashukuru Mungu kwa kitu moja. Maana alituambia tujieke katika maombi. Na kifo changu hakitakuwa cha kung'ang'ana. Hivyo ndio nilijua watu wa Mungu hakika hauwezi ng'ang'ana. Mama, Mungu ahifadhi roho yako mahali pema peponi. Mama, tunakupenda, tutakumiss. Thank you very much. Bye bye mama. Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nisalimie salamu za Mai Florence. Bwana asifiwe. Amen. Mbalamu. Nola kaya kama nyingi. Bejao manyingi sana. And my woman. Lakini mbalamu na chako wako compost. Bwana asifiwe. Taanza hivi. Nashukuru Mungu. Jinsi alivyopanga. Ya kwamba siku kama leo. Tutakuwa tumekalia harusi yake ya mwisho. Jambo la pili. Ningependa kushukuru kila mmoja kwa kuja kuungana nasi katika hii sherehe ya mama. Ya tatu, namshukuru baba kwa kuishi na mama vizuri, kututumia mama yetu mpaka akakua mama mwema, akatulea vizuri. And we shall never regret. We are proud of your background, baba. We are proud of you and we are wishing you well. Be strong. We shall take care of you. Itaendelea kwa kusema hivi, jinsi mlivyoambiwa mama achaacha mtoto under 18. Sisi wote tumebarikiwa na ndoa, na mwenye ndoa yake itatingizika labda shetani tu. Kama ni mafunzo yote ya ndoa, mama ametulainisha. Bwana asifiwe. By profession I'm also a teacher. Mother was my mentor in everything. She was a disciplinarian. I'm also a disciplinarian. Kiuliza mandugu zangu, kiuliza madada zangu, anasema, ay, nale repa, repa. Sukumonya, mduta mkosa na karuo, usunga asu, this is wrong. Hiyo ilikuwa tabia ya mama. Kwa hivyo, tunajivunia mama yetu, tumempoteza, tutamiss, lakini tumekubali na tumeachilia. Bwana asifiwe. Mama amekuwa rafiki yangu karibu. Ukisikia jirani, mimi tu ndiye msichana wake wa karibu jirani.
Saa zingine nikiamua leo saba tutakula na mama, tutakula na yeye. Nikisema breakfast tunakunywa na mama, tutakunywa na yeye. Ni asungra blana mbla mabere tawa mabere mayala nyola. Na asungra blana ni nyakuchenje hedaya atidieho maini, boda boda ataleta. Kwa hivyo, papa, uvele salani nawe, ulamente ina hedaya atieneyo, suparereskira maitawe, ulepi ulaza hanu mujumu kwa fujo pamoja na wewe. Hiyo simu, tunaenda kuactivate, confirm, tugewe chimoni chilobe, wana asifiwe. Bile nimambia mimi ni mwalimu, na mimi nimeoleka, itaanza hivi. Nataka kurecognize watu wote ambao wametoka Tombo. Hebu wasimame na wapunge mikono yao. Ndrange Tombo na ate hakabarasi mvamachina. Bwana asifiwe. Na marafiki wetu wote, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi ni Alice Nyongeza. Kwangu ni hapa. Kwa jarano wa huyu mama. Mama alianza kunichenga kabla ajachua tutakuwa na uhusiano mwingine. Semeni haleluya. Baburi haleluya. Kama mlivyosikia, Rose ni friends kweka kutoka Tombo. Si tutaimba tu wimbo stanza moja. Rose ni karani wetu wa USFW. Mimi ni mlinzi wake, kuna mlinzi wa main, kuna mhubiri, tena kuna karani msaidizi wake. Kwa hivyo tutaimba tu wimbo stanza moja kwa ufupi. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari iko napo siku ya mwisho, nitakaribisha na pendo. Mimi mwenyewe naitwa Kennedy Kamwet ambaye ni mwalimu mkuu. Apart from Friends Church ambaye pia baba angali yuko katika Friends Church. Nataka pia kutambua uwepo. Bila mnatuona hivi lazima tuwaambie ukweli. Mkasungamuni amana sana kusungira kwa taba ya anga busa. Enyo ina msungirendi ifuwe family yewe kukubere tisa. Kwa teha na basiani vefubosi vahira. Mnore basagwebe vamai, mnore basagwebe papa. Papa uwe vuka vana wasiwasi tawe. Mwakule robu lai kumweshime kumulere. Mwakule lako atuka na fuweza kula mulera. Mayabe wa lakila kubao kula endri wakuiche ingo wefu. Nataka kushukuru pia wazee wetu wametupea ruhusa. Kile wakati tukisikia simu mama mugonjwa, baba mugonjwa, wanatusaidia. Asante mimi, nakuja nyumbani karibu kila siku. Na naona kama mume wangu pia amekubali ya kwamba tuko na wazazi mali. Unajua yeye hana baba, yuko tu na mama. Kwa hivyo jambo likitendeka hapa nyumbani, yeye ndiye first born wetu hapa, anasema twende tuone baba. Kwa hivyo tumebaki sasa, sisi wote tumepoteza mama, mimi nimepoteza mama na yeye alipoteza baba. Lakini najua kwamba nikiwa na mama mkwe, nikiwa na baba mzazi, na yeye akiwa na tutaendelea pamoja. Nataka kushukuru pia mimi natambua wepo nimeoleka hapa Luhoho kwa Wanyala Ababengi. Mahali ambapo mpo nataka kusema mwevu tu nimewakaribisha sana. Najua kwamba penye mko wengine sijaona, lakini mahali ambapo mashemeji wako mama kutoka Luhoho Wanyala, tafadhali muhimu. Pembecha mundu wa makwama nyingi sana. Pembecha mwana kwa ya kangu. Nava in brief kakira na spenda na mai. Niwi idrala bifo akwe. Ilikuwa Jumapili. Ndiyo nilikuwa nimepanga kuja nyumbani. Ikakuwa na shughuli. Ikafika Jumatatu. Nikaambia bibi yangu, ai, mi roi nataka niende nyumbani. Nataka niende nione mama na baba. Wifi yamba kaniambia, na sasa weo hii muda yote umepewa 1 week, kwa nini mbarakisha? Nikamwambia hapana, nataka niende nione mama na baba. Nimekaa sana, siku haziko hata zinapita 3, kaa tujaongea na mama. 3 ni mingi kabisa. Na ni kweli nilikuja,
Nikauliza mama, mama nikufanyie nini? Nikitoka Nairobi. Kwanza nikapigia Irene akaniambia everything yenye nizahitajika. Nikakuja nikabaia mama zawadi, nikamletea hapo na kweli alishukuru, akaibeba vile sitambo alisema mpaka kwa baba. Akasema hii ndio John ametuletea na akatubariki. So kwa hiyo muda yote mimi sikuwa na shida na mama na hakuonekana mgonjwa hata kidogo. Tulikuwa na series of events zenye niliona ni kama mama ni kama alijua anaweza kufa, ni kama hapana tena, kwa sababu alitulazimisha kufanya vitu haraka sana kama familia. Tulikuwa na projects zenye zilikuwa pending, akatusukuma akasema tumbeni pesa hata kama ni kopa haraka tukamilishe hizo projects, nataka hii wiki kabla ishe tukue tumemaliza kabisa. Na ni kweli tulifanya hivyo. Wakati nilikuja nyumbani nikapigia Joseph nikamwambia nataka ukuje pia tuone mama, hata kama umekuwa huko rudi tukuje tusalimie mama. Na ni kweli Joseph alikuja, tukakaa hapo kwa mti na baba, tukapiga story, tukaongea mengi. Mama alionekana ako very healthy kabisa, hakuonyesha dalili yote ya kuwa mgonjwa. Sasa tukakaa mpaka Jumamosi. Jumamosi nilikuwa nimeenda kwa sister yangu Reba. Mama aliningoja nikapeleka, nilikuwa na gari nikampelekea na nikarudi late around saa 4. Mama aliningoja kwa jikoni. Tukakaa, tukapiga story, nilikuwa mimi na Irene na Owen. Akaleta kitabu akaleta kitabu at siji sikumbuki vizuri ilikuwa ni lines gani, but Irene wakaanza kuimba na yeye za Biblia. Wakaimba follow. Mama akaanza kuturudisha nyuma stories za kitambo. Tukashinda tukicheka wote pamoja na Owen. Owen akatoka, si tukabaki. Tukakaa na mama. Nikaambia mama, mama juu nimekaa karibu wiki moja. Kesho naamka asubuhi kabisa. Nataka niende nirudi shughuli zetu za kila siku. Na ni kweli niliamka mapema nikaenda. Na nikitravel point ya kwanza kupigia mama na mpigianga nikishafika Naivasha. Nikapiga simu ilikuwa around saa 11, mama hakushika. Nikasema nini mbaya? Nikajua labda analala, na ni kweli alikuwa analala. Saa 2 usiku mtoto wa Irene akanipigia akaniambia koko amekauka. Ameanguka, ameconvulse na amekauka. Hey, nikapigia Joseph akatoka immediately. Owen pia kumbe alikuwa ashafika kitambo. Sasa wakaanza kushughulika bila anapelekwa hospitalini. Baada ya 15 minutes Irene akanipigia kwa mama ametoka. Nilishindwa cha kusema wala cha kufanya kwa sababu sio kitu nilitarajia. Na mama hakuonyesha dalili yoyote. Tulikaa vizuri na yeye kwa hiyo muda yote. About discipline. Tukiwa na shida kwa nyumba zetu, mama ndiye alikuwa advisor. Anakuja anatuambia usiwahi give up. Hizi ndoa zenye unaona huku, hakuna nzuri kuliko ile yenye uko ndani saa hii. Ukienda huko nje, bado tu utakuja kugundua kuwa kwenye huko kwenye Mungu alikuweka ndio the best. Alituadvise, alituambia mambo ya giving. Akatuambia usiwahi kosa kwenda kanisani. Na kukosa kwenda kanisani sio ya maana. Usiai kosa kutoa tithe. Na kama nakudanganya, toa tithe na ujipe 1 week uone kama hiyo tithe, hiyo pesa yenye ume sacrifice itarudi ama hapana. Na ni kweli mara ya kwanza nikienda Nairobi nilikaa about 6 months bila kwenda kanisani. Kila wakati mama akinipigia ananikumbusha kuhusu kanisani. Nikakuja nikajiunga na Deliverance Church Niruta, tukaanza kushiriki hapo na nikaanza kutoa tithe. Maisha yangu ilibadilika, hata familia yangu ilifurahi sana. Kwa hivyo mama ametupanga, as much as ametuacha, tuna celebrate kifo yake. Tumefurahia, amepanga kila mtu hapa, ametufunza wote, na kila mtu anafurahia, na huwa tunasaidiana kama ndugu na dada. Hakuna mtu mwenye huwa na neglect mwingine. Tumeishi kwa amani na upendo. Kwa hivyo sina mengi sana. Nashukuru tu kwa wote wenye mmekuja kuomboleza kifo cha mama pamoja na wengine wote. Na baba, naomba kuwa tuko pamoja. Baba, usikue na shida, unyamaze. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako na tutahakikisha kila siku tutakuwa tunakupigia simu. Na usiogope ati mtoto wangu
nahitaji hata nini na nimekosa kabisa. Usiogope, command, use your authority as our dad, as the head of the family. Tulazimishe, tufanye, tupate solution whenever there is any crisis, whether financial, whether social. Ukiona tujavyo, nimeshukuru sana. Mimi nataka kusema mimi ni namba 5 kwa familia yote kwa ujumla, lakini kwa vulana mimi ni namba 3. Nataka kusema kwanza kwa kusema kwamba natoa shukrani kwa wale wote ambao wamekuja kutusaidia mazishi ya mama. Waberano, nimewaona mioyo yenu kwa harambee. Tafadhali Mungu awabariki, awatende mema. Asante kwa kazi mlifanya. Mwenye alitoa shilingi 10, mwenye alikuja akatoa maombi, mwenye alitoa 1,000, na mwenye alitoa 1,000. Huyu Mungu awakumbuke. Amen. Asante sana. Nataka kukumbuka na kutambua pia uwepo wa Shemte. Shemte tafadhali. Shemte, congratulations. Walikuwa wanatoa pia mchango wao kupitia kwa WhatsApp. Thank you very much for that. Kitu kingine nataka kusema ni kwamba baba tuko na yeye hapa. Mimi nimekaa na mama hapa muda mrefu. Hao watu wengine wanaongea, lakini mara nyingi nimeona wakitoka toka. Na mimi nimekuwa hapa mara nyingi kwa maana kazi yangu nilikuwa nafanya nikitoka, nilikuwa nafanya kutoka nyumbani. Nime train kama agricultural officer. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilipata hiyo kazi kufanya kutoka nyumbani. Sasa mara nyingi nilikuwa nakaa na mama kufanya kazi nikirudi. Nataka kusema baba ametusaidia na mama wametulea vizuri, na hongera kwao. Kazi ambayo wamefanya ni kazi bora. Wametusaidia, wametulea. Bahuyete bahuni nise kono. Maayo kulera wakona kulia kuni nise ikula lolo umele chimba. Na kulia kulo kuruke. Kono kumbali wenye utapaa, hiyo ndo utaenda. Lakini pia nakupea nafasi ukipaa uende, ufike mahali ambapo kupaa kurudi. Tena anakupokea. Nikitaka kuelekea kumalizia. Mama amekuwa kielelezo kwa familia hii, amekupea usiku mzuri. Mama amekuwa mtu wa bidii katika hata kilimo, shambani, katika kanisa ametuelekeza tuzoee kwenda kanisa, tumtambue Mungu na pia kutoa. Kwa hivyo tumeona umuhimu na faida ya mama katika familia hii, na naomba kwamba Mungu amkumbuke. Nikimalizia, nataka kuchallenge my brother mkubwa, my brother Owen, ambaye anabaki kwa pengo pia hapa ya kusaidia kutuunite. Anatuunganisha pamoja kama familia. Na challenge ni kwamba atuelekeze kumwelekea ambayo tunatazamia mbele mzuri. Na kama atakuwa anatupeleka mwelekeo mbaya, atajipanga mwenyewe. Sisi tuko imara, tunajua penye tunaenda. Mama, kwa sababu heshima ya mama alipenda kanisa, nataka kushukuru kanisa la marafiki. Friends Quakers, hoye! Hoye! Asante kwa kukaa na mama vizuri, mmekuwa mnakuja kwa ushirika hapa, na Mungu awabariki sana kwa maombi ambayo mnaomba. Huyu Mungu ambayo mnaomba, akawabariki sana. Nikimalizia huyu, nataka huu wimbo mama alikuwa anapenda kwa kijito cha utakaso. Naomba tafadhali utuwekee huo wimbo peke yake. Asifiwe tena. Mrembe Bosi. Mrembe Hani. Mrembe Swa. Mrembe Te. Mrembe Mia. Mrembe Elfu. Elfu hiyo. Elfu mbao. Asante. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote kwa kukuja kuomboleza pamoja nasi. Kupoteza mpendwa ni uchungu sana, lakini mmesimama na sisi. Sijawahi kujua vile inakaa kupoteza mtu ambaye nampenda jinsi tulikuwa tunapenda mama. Wakati nilimpoteza nilishindwa ni behave namna gani. Nikafikiria nitafute rafiki yangu amaomboleza juzi, nimuulize, how do you mourn your mother? Nikatamani nijue
mtu unaomboleza namna gani? Lakini nashukuru Mungu kwa yote. Baada ya kulia, tulilia, tukalia sana, tukafikiria mambo yote, lakini tukashukuru Mungu kwa sababu tulilia ndani ya Kristo. Na saa hii kitu ambacho tuko nacho ni fond memories ya mama yetu. Hiyo ndio imebaki. Kitu chochote beyond Sunday jioni tumeachia Mungu, kwa sababu Biblia inasema mambo ambayo yamefichika ni ya Mungu, na yale yanaonekana ni yetu na ya watoto wetu. Sikalika hilo. Asante. So sisi we are just celebrating our mom. Hatuna deni na yeye, hana deni na sisi. We thank God for her life. Alitusaidia, she did her best. We prayed for them. Na baba, tunawapenda. Na mama, ungemkosa kwa simu, hata upige saa ngapi, ungempata kwa simu. Na tuliongea na yeye, vile wenzangu wamesema, mara ya mwisho tuliongea ni Sunday asubuhi, siku ya Mother's Day. Pia mimi niliamka asubuhi 6:30 for the first time nikakumbuka mama. Vile nilijua ni Mother's Day nikampigia. Na mimi ananiitanga father-in-law. Na mimi namuita daughter-in-law. So nikampigia tukaongea mambo mengi sana. Na tukasema tukitoka kanisa tutakuja tukuone. Na alikuwa amefurahi sana kwa sababu tulikuwa tumpeleke some test on Monday. Na akaniambia, "Ah, sasa nimepona. Kuja tu tukule, tufurahie." I don't know nani yangu cha manyanga. I'm learning these things. Pole pole. Yeah, but nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa mama, hakuna mtu anaweza sema alikuwa hakupata nafasi ya kuongea na mama. Wote tulipata nafasi, tuliongea na yeye, tukasikia tuna amani, alikuwa amefurahi, alikuwa amejiandaa. So tunashukuru Mungu kwa yote. Ningependa kutia baba moyo kwamba sisi tuko sisi ni nguvu zenu, tutasimama pamoja na wewe. Vile tumekuwa tukisimama tunakuombea na tunajua it is well. Asanteni sana. Asante kanisa kusimama na sisi, kanisa la Webuye Deliverance, my bishop wako. Wapendwa kazini wenye tunafanya nao wameondoka, lakini asanteni kusimama na sisi pia, na kila mmoja ambaye anatuombea na anatutakia mema. Bwana awabariki. My profession, na ndio sababu najua kufanya summary. I'm very happy that he has done a very good summary. Mimi kwa majina naitwa Owen Maruti, na kwa hii boma mambo mengi kuhusu mama ni mimi ndiye najua. Mambo mengi kuhusu baba mimi ndiye najua. Sio kwa sababu tunajidai, lakini I remember I used to go out nikifanya kazi, lakini mara nyingi nilikuwa nakaa na baba na mama, and then gradually they became my friends. Hapa kwa hii boma kumekuwa boma ya discipline ya hali ya juu. Unaona hii masikio yangu ilipanuka kwa sababu ya discipline, and it has really helped me. Mama alikuwa anachuna, baba alikuwa anachuna na nichapa kofi. Initially I used to think ilikuwa mbaya, but after some time I discovered that it was shaping me into a very useful person. Mimi nikipata pesa ya mtu njiani siwezi nikaokota. Na I started handling money nikiwa class 6, na iko napita shilingi 50. I started interacting with my father nikishafika university during my second year. Before that, kwa nikaona baba ako huku, napitia huku. But with the time, you know, he also realized that I was trying to grow away from his love, his care, and his guidance. Sasa tukaanza kwa marafiki pole pole. Then baba akaanza kutone down ile ukali yake. Then my mother was, of course, the referee of the scenario. Alikuwa niambia, babaka ako huku. Sasa zingine, nikiwa ninasema niko na njaa sana, she deliberately delayed chakula. Anasema, enda ukule na baba yako meza, usikulie jikoni. Najua wageni wanakuja, sasa hataki interruption yako hapo. So initially, sasa kumtrain pole pole kizoea. Eventually, my father became one of the greatest friends I've ever treasured on this world. My mother naye akuja kwa rafiki yangu mkubwa sana. And she has been committed very much to cultivating the relationship naye. Mama amekuwa ananiita kuka all the time. Na lately is only towards end of, I mean last year, nikona nywele yangu inaanza kuwa white white. Kusema, hii nywele, I think it's because mama amenibaptize kitambo kama kuka. So to conform with that, mpaka nywele ikuwa white. So nimekuwa kuka sasa. Yeah, and I'm very happy about that.
because my mother has loved me tangu mwanzo. Hata hapa vile tumekuwa tunakaa, my routine is very strict. Nikiamka asubuhi napitia kwa mama. Ananiambia what is happening. If there is a reason nipitie kwa baba nimuamisha nimsalimia, she's the one that will prompt me. Kama nina haraka sana, naambia mama acha niende. In case there's anything, so utanipigia? Nasema eh, nitakupigia. My line is open. Alafu naenda. Nikirudi jioni, at times if she misses me during the day or there's anything, labda yenye nitakana my attention, nipigia simu. Ikifika jioni kikuja, the first destination inakuanga my jikoni ya mama. Na mama na behave in a very funny way. You see, initially when she was alive, nikuwa na, mama squeezy. Hii ni kama kalogama mama nafikiria nini kunihusu mimi. You see, I remember sometime when my sister was working in Bishop Nyenga. Kulikuanga na ngombe kwa wingi huko wakichinjwa. Sasa katuandikia tikiti ya mguu ya ngombe. I loved that moment. Kwa sababu, kila wakati mama likuanga akitengeneza mguu ya mzee, kuna shia ananiwekea kando. So I could always come, namsalimia kidogo, ananiwekea mguu, mguu kidogo na soup, then ndio naenda huku. I thought it was just love, but she was very intelligent. Mama alijua, sitakuwa karibu na yeye sana, unless she looks for ile kitu yenye itakuwa na entice. So I've loved my mother as a very loving and responsible mom. Ambaye hajawahi, sijawahi sikia mama akiongea mama baya kuhusu baba. She was so good for quite some time. So, kwa muda, nimekuwa karibu sana na mama. And my mother knew very well my character. Na mimi nilikuja nikaelewa tabia mama. Whenever I was stressed, angejua mapema. Na mimi nikiwa stressed, I could avoid her. Kwa sababu mtazama, atuwa niko na shida, fikiri niko na shida kubwa sana na inaenda kuniangamiza. So angetumia njia zote kuwa karibu na mimi. She could go around. Kama apati ujumbe kutoka kwa mimi ama kama predict, anapitia anaenda kwa my wife. Some 3 months ago, mama alianza kudevelop some kitu yenye tuliona kwa kilio tunasema ngo miaka huku kwa koo. So it used to irritate her initially. Na baada ya mtu tukiona kama inamsumbua hata kula chakula ikipita kwa koo, anatapika. So tukazoea, there are some foods that she used to cope with very comfortably. Tukaendelea hivyo vitu kama mushrooms, she could get some mushrooms akipika, anafurahia sana. Akipata mayai, anafurahia sana. Last Sunday, I think that was on 8th. I went to church, na vile nitoka kunika rudi, I didn't go with my mother. Ilibeba tu baba tukaenda na yai, plus my wife. Na normally, bibi yangu alikuwa na shughuli mingi za kuuguza the sister and the mother who later on passed on. So last Sunday was the first time I went with my wife to church pamoja na baba. Na hiyo kitu ni kama my mother was very eager to see it happen. Kwa sababu initially ilikuwa disrupted hapa na pale. So vile tulienda tukakuwa kwa service vizuri, I was very happy because initially that Saturday evening she told me that she's not having any problem na call. Na nikafurahi. Sasa nikakuwa hata tempted kwa kanisa nikasema, na kama mmekuwa mkiombea my mother kwa sababu jana amekula chakula full capacity yenye anatakana kule, hakutapika na amesema hiyo problem imeenda. So it means now tunaelekea kuzuri. Hello? Hello. Oh, nataka nijue kwamba niko na audience. Sasa hiyo Sunday kutoka church nilikuja hapa at around 2. Tukakaa tukaongea. Initially mpaka tena came back alikuwa kwa bedroom yake amelala na mvua ilikuwa imeanza ku drizzle. Sasa nikauliza mama, kwanza bili kuambia twende church ukasema umechelewa utatuchelewesha. Kumbe ulikuwa mgonjwa na hukuta unataka kuniambia ukweli. Akasema hapana kukaa. Mimi nilikuwa mzima. In fact saizi there's nothing I can do. Mvua ikidrizzle liko kuna baridi inakuja na nataka nipate kwa malazi na pumzika tu. Akasema okay. That's nice. I hope unaniambia ukweli. Akasema hapana, akacheka. Then nikamwambia nataka niende Luandeti, then I'll come back in the evening tuongee. Then nikamwambia wacha ni prepare, just wind up what I was doing on the computer, then I'll be coming, ndio tuongee zaidi. Kasema okay, sawa sawa baba, asante. Hapa, nice evening, ukirudi nyumbani. Kasema asante. So, simu tukakata. Nikakaa hapo kidogo, I was with my friend. Some 25 minutes, around 25 minutes later, akanipigia simu. By then, I had just done a few items. Nilikuwa nimefunga office, sasa nitaki kuteremka. Sasa vile nilipiga simu, it was all chaos.
kwa watu wanapiga nduru na scream, watoto walikuwa wanapiga kelele. Sasa kwani hii corona imetoka wapi? Then somebody, my sister had courage, akaniambia mama amezirai, atakuja haraka, kuja tu haraka kuchukua mama peleke hospitali. Na mara nyingi mimi nikipata pigo huwa si act mbio hivyo, I normally recollect myself for a few seconds before I take action. Sasa vile aliniambia nikafunga nini vizuri, nikatoka then nikachukua pikipiki. In fact I made a call to a guy, ndio nikataramka. I didn't run very fast on the road. Tena sikuwa na haraka kubwa hivi, there's an emergency, no, because I knew that emergency could cause another emergency. So nilikuja tu kwa speed nzuri. Kufika hapa nikapata aone basi walikuwa wamejaa all over. So nilikuwa nimepiga pikipiki kwa hata kando, nikachukua gari nikasongesha, nikariwasi nikapeleka mahali jikoni penye mama alikuwa. People are panicking, they're looking at me with a lot of sympathy, lakini mimi my intention ilikuwa tu kujua mama anaendeleaje. Kufika huko nikaona there are some good Samaritans walikuwa wamejaribu kung'ang'ana na mama. In fact there's one hata ajui kuendesha gari, lakini alikuwa amesema ataendesha siku hiyo. Alifungua mlango kujaribu start, lakini ilishindikana. So nikajiuliza who was the driver mwenye alikuwa anataka kunisaidia. So later on of course tukang'ang'ana, mama ilikuwa mzito, tukang'ang'ana kwa shida. So when they were trying to support her, unajua mtoto nguo nikuja tu na nini, nikamcover then nikamshika na nguvu nikamweka kwa gari kwa kiti nyuma, then sped off. I told my sister let's go. Sasa my sister alikuwa na simu mbili hapo zinapiga, hii inapiga inapiga, analia akiongea. Nikamwambia hiyo kelele wachana nayo. So I snatched the two phones nikaweka kwa mfuko hapa, then drove on. Tulitoka mbio mbio mbio, my mother alikuwa huko nyuma, and I had some very deep fear which I resisted immediately, kwamba huyu mama huyu si mzima, kwa sababu nilipata the neck was very loose, hakuwa na any control. Tukamishi vile tulimweka hapo, nikaenda I concentrated on the road. Sijui kama nile speed ama si speed, but I believe ukitafuta gari yote hata mkebe na ukuwa kwa mteremuka na ukanyaga accelerator, hata kama zi brother, you know what will happen. So that's what happened, only that hatukuanguka ama hatukuanguka. Sijui kama kulikuwa na bumps hapa kabrengu kiteremuka, but I found myself kule Sangona town. That's the only one I knew that, kumba was driving. Alafu watu wenye huko kwa gari, I'm very happy about my sister Helen, jirani hapa. Kitu ka confirm kwamba mama amekufa na kuna kitu chafanyika. Me my brother now, there's nothing we can do. Ndio tukamua tukatoka na mama pole pole mpaka Lugulu. We booked her hapo Lugulu. And that is how sad it was for us. It has been very hard. Chenye naweza kuambia, if you have a mother, you'll only discover the importance of that mother after she dies. I'm very sure, mtu mwenyangali na mama, hajui maana ya mama, that one I'm sure. Hata nisi kujua maana ya mama, only that mama vila mekufa juzi, diyo nikawana, kumbe having a mother is so nice. She protects you in a way you can never understand. She prays for you silently when you are away, doing your things ignorantly. Your mother always wishes for the best for mtoto wake. That's what our mother wished for us, giving us advices to be able to evade enemies, to be able to evade traps of the enemies, and be able to be strong, positive, and face life with a lot of fortitude. Mimi nashukuru mama na baba. Very much that's something you cannot be ashamed of. Mama alitupatia the best education she could. Sisi wenyewe tulikuwa tuna joys na fika mahali sema acha nifika hapa, I do 1, 2, 3 things. But for them alisema we have all the resources, it's just upon you to choose to go for the best education. Ukisoma sisi tutakupeleka huko, and that education is not for us, it is for you. Mimi nashukuru Mungu for our mother, for the years she has lived by, she has only prepared to face life. Na siwezi nikasema mama alikuwa mbaya, but you know kama kitu ni mzuri, we emphasize more on the goodness, because in the background kuna kwanga na ubaya wenye mtu anafikiria, si ndio? Si hata Yesu alimkataa, lakini alikuwa mzuri. Sasa mimi siwezi nikaongea mambo ya mabaya mama. Siwezi nasema labda mtu aliwinda mama ama nini, no. What I know, she did the best for us within that time. If there is anybody alikuwa na nia mbaya kwa mama, hiyo ole yeye. Mama amefanya mambo mazuri, she lives history. And finally kumalizia, the spirit of our mother still lives. Sikiria labda watu asema, nipo mene sasa manye Florence anga achire, no.
kuna lenga apana hiyo msidanganye because God is still pumping very strong breath in us to make us strong and to fill up that gap that mama has left. Baba ataishi. Nikiona kungangana na tumingangana baba we attempted hata kufikiria eh baba unaunda na from chuli. Mapona wa mano mwezi madawa yenye natumia ni heavy. One of the side effects hiyo dawa ni cardiac arrest, but we've lived in prayer without thinking about the choices of the medics. Baba ameishi miaka mitatu comfortably with us. So we believe after those years bado tuta endelea na yeye. Asante sana. Mungu ambariki sana. Asanteni. Eh nimukana ya ndaira masika kamulemwa. Alala nende marafiki wosi. Abakwasi befu wa chika. Alala nende abakwaya minamu keseni mirembe. Kuna chama kali sana tazukira kiso cha hacha makaha akamwebo samo yukono chindijile cha asunga makuwa kabo yusasugulia bakalita uvele sana wabili kula sunga homo kidogo kidogo umwana wasejo yu ufili uwe mlamua ya verumu sana wefu sana mlamua ya vere niye wezi mbriranga hori nenye information kure usamo ukuita umwana wa senje na umbe familia kwa umwana wa senje niye wana averenga nero nisimu lulwe ununa chahu misa kunyola uenda hori rafa lakini all the same tutakiru wa umundu wa hori rafa nemba na information kure usamo eme utawe kene papa janano kubenasi kachosino papa sekera la potate hala lakini kujana la lena umasilese James mwasa lewa chakati ese ni vero mmalisi ese anga mundu landi andi ni sheuli lenda manya makali kuvira kuba dala kaya gaba ule laga yanga uno uvene ende miaka 90 na bali 93 ne muzo yu uvere musamani ese kosha samani ni ta malesie ndetira anga kusayinda kusi uri nisho mukundu mala sikira omubiro kuba mutayifu okuba omubi ne namenya ku malesi na akamenya ku kilini emyaka 25 okuranga nyona retirement sina bako nendo muntu kusabozi tawe na menya kumalesi akanga anga hakonanga nota malesi kaje kanga mwese mungu free nikupe zina nipengwa hali kwa mungu free nikupe zina nipengwa kabubo ya beja angaryu hali bozo beja angaryu esi siyengene uli umupole manasi yesi umukaye wange sanyala wambe nyeraka amenona sikira sina malasi na mupa hota na hata mufa umula kubi angoi baru kumurafu baru kumukhaye uwe baru kumwana mwana sina uko mbrena aru musa ya mupa omundu musa jolobe ukubane sauti lipo malisingira paka lisingira no we katushe ni morye malewe niwe mwene lipo sika nyere kanata ne mala asandi sungandi kuitira kulira mulango wefu kuna msiri kisi yango bulai ndipo kana lita katifu le ba bulai le program si efwe kukakuri na mwe wefu ake ndo bulai kani kwezi no kubuta buta musi wana muno bahe kumunyole nyasaya amuli Alamuli kausi nyasaye alamulinda. Asante. Okwikutya omusale wange nende ndabadi abantu abakini befu singeni mulembe rosi mulembe muno mulembe efu yesu kulina mahuwata sikira
Banga baru kalau asisi, one. Umsiye wai. Ini apa kaya? Lakin soalu asisi, soalu asisi itu. Boleh dilihat. Kerana angka yang di abah abah na ini mula kamu bina babu kalau muda kamu mula kamu mohon itu. Nampaknya muda kamu cakap cerita, mula mufui. Tapi ini ada tak kita ni mana? Sukua kui kesiapari asyik mula ada pelade. Kerana saya pergi ni dia punya dalam sumber abah nuri. Ia fuas kita mula ada pelade. Nekali amuare. Nekile ano mufusaidi mulurenga ndi yiko inangeli sasa kurua nde halegita kira kurua nde sabina ngapi kira kodi chiko kira kamaki kira halegita no ama Kristo mufusa adrausa bala ada nege na kukiru wadu na jidali ukana ene wikengi sangu mbidali sikira nene kia kibuka ndaji basari de lakini nenga luka yiji yino sina silu kiyo huko nino yo wara kakifachake huko nino yo wara kakifachake huko nino yo wako na malawaya yana siyemi memivi sikira nako male miaka embi shirini neka singa kakulisi ya kita bulan langa Kau sih mau mukasi, kau sih mulai lagi mau kuli. Kau sih mau mencari orang nasi, mau mencari orang ini. Kau mulai malu kuli. Si kerabat anu berana, ada lembaga yang nasi amaji, bukan dengan ramuji. Kuna lejuklah nasi mau kuli. Bicara sangka, kau sih kaya kau sih tanda satu lebih. Kuka kukote wizi Maramati kaini Sasa Dakone endi Haya Kuteke chekare After the Wabuyavira Kulupa Pogo umana Akulu umana wakene Sikila dakone endi Kwenye kufuka Kwenye mwena kwenye Hata nesu mwende Hata nesu mwende Kukusta yungu saa Sumia kusala mada akshini ya kota kana vangu nengyo yata Hali Anga mulalanga nengu kafuale nga He Vindu nuneri kumakwili kumamosi Umukati ya kumulenga sa Ama nyasaka akajijamu yukana Nata jawari Nisinga mbuka amati kamu ipapu Nisinga nifuada nengja Anginga ya kumu polisi Uku pide virale Sasa Kena mudi ambil hari, kahyu. Jadi, kamu tidak suka kena kahyu. Kamu esyiblar nak belanja ke kena kasung itu. Om siapa koniroyu, tua yang deh bahaya cuma, tua yang deh bahaya suka, tua yang deh bahaya macam. Bukan kau sen amat kaya ni singa, ni apa le ni? Nunjukai, muda kapuan lo, lo kumulo muda ke bapu jiran bukan. Kalau lah nanti disuruh lagi dibukan, ayo mahu, awak dah. Abah Kristo, masalah kan, susah rugi. Angka mula dulu aku mungkin, mula dulu aku mungkin itu berhal. Aman tu nak kerja baru, berhal. Sasa berhal. Anak itu lah nawi. Waborezaji wote, namsalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Penina Mudoni. Mimi ni ACC ama DO pale Matete. Na nimekuja pia kwa niaba ya mkubwa wangu ambaye ni wa DCC. Anaitwa Philip Sigei, ametaka sana kuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli zingine hakiweza kufika, ametutuma tumuwakilishe. Mama Florence alikuwa anatusaidia kwa mambo ya board, alikuwa anasimamia Mwandeti Ward,
Na tulipenda mama sana sababu amekuwa mama mwenye hekima, amekuwa mama amesimama imara na tutamkosa sana. Ni mama tulipenda kufanya kazi na yeye sababu ni mama wa maendeleo, hata vile nimesikia alikuwa mama wa nguvu kabisa. Na tunataka kuambia familia poleni sana, tumeleta rabirabi zetu tukisema poleni sana na tunawaombea Mungu awapatie nguvu. Nguvu ya kuendelea, nguvu ya kusimama. Kwa hivyo mama Florence, tumekuja na watu wengine kwa ofisi. Nafikiri wako pande hizi tawaita, nataka kutii. Nataka kutii sana vile nimeagizwa sababu sisi ni uniformed officer, tunatii sheria na amri ambayo tumepewa. Kwa hivyo nawaambia poleni familia, Mungu awarehemu, Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Congrats. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Justus Miwashiko. Nikiwa chairman wa members wa board. Kuna difference na chairman wa board na members wa board. Florence alikuwa member na welfare ya members, mimi ndio chairman wao. Wako wengi sana wakilukuta karibu wote, lakini because time is not on our side, utawa kusema kwa niaba ya wote kwamba tumempoteza Florence, ambaye naweza kudescribe as a very mature, very responsible, very reliable member of the board. Aliona kwamba aweze kumpumzisha mtumishi wake Florence, na baada ya kumpumzisha akaona kwamba tukusanyike katika mji huu
na tuweze kumzindikiza mpendwa ambaye alitenda kazi pamoja nasi. Ninataka kusema jina la Bwana litukuzwe na libarikiwe kwa sababu ameraia ruhusu mapenzi yake yapate kutimilika. Nashukuru kwa unenaji ambao umeendelea, na ningependa kuomba radhi kwa walinzi wetu wa mikutano yetu mbalimbali, wainjilisti na wachungaji ambao wangepata fursa ya kunena mahali hapa, lakini kwa sababu ya masaa ninaomba radhi ya kwamba hamtaweza kupata hiyo nafasi kwa sababu ya hali. Kwa hivyo wakati huu ningependa nimlete presider of today's speaker aweze kuja asome andiko na kisha amlete mnenaji wa siku ya leo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, maana unastahili. Tulipoingia ndani ya mji huu tuliingia ni kwa sababu ya kuomboleza, na tumeingia ni kwa sababu ya kufariji jamii hii. Yote ambayo tumeongea baba tunasema ni asante. Ni kwa katika hali ya kufariji kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Roho zetu zikarudi chini, tunatubu dhambi na makosa ndani mwetu. Kristo ukatusamee. Tumefika wakati tunataka kusikiza neno. Ninahitaji utulivu kutoka kwako. Baba ninaitisha nguvu zako ni kwa sababu ya neno la siku ya leo. Ninamuinua mtoli wako mikononi mwako. Anaposimama Kristo simama pamoja naye. Neno hili baba ni lako. Tunaomba ukatupe nafasi, ukatupe utulivu ili anaponena hili neno hili likaweza kutusaidia katika maisha yetu. Asante maana Kristo unasimama pamoja naye. Unaanza pamoja naye. Unanena pamoja naye. Maana wewe ni Mungu. Roho wa Mungu Mtakatifu chukua ushukani. Maana pasipo yeye wewe Roho, yeye hataweza. Baba simama pamoja naye. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeamini na kuomba. Na watoto na pia wajukuu. Mmeongea hapa ushuhuda wa nguvu. Mkakishia babu. Na kwamba babu vina ambao mlikuwa mnakaa na nyanya. Mtaendelea hivyo na mtaendelea zaidi. Watoto mmeongea vizuri sana. Mpaka ndani ya moyo wangu limesisimuka. Ya kwamba mmeahidi kwamba baba tutahakikisha kwamba uko sawa sawa. Na mmenena hapa mbele ya mashahidi na Yehova aliye juu mbinguni akisikia. Tunaombea kwamba Mungu wa neema awape neema, awezeshe. Mnamuona jinsi alivyo. Kwa jinsi ambavyo mnavyomuona. Neema za baba na ziwatoshe ili kwamba mkamtimizie baba yenu, mkamtimizie babu yenu yana ambayo kulingana na nguvu na uwezo ambayo baba wa mbinguni atawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwamba mimi nimekuwa excited kwa sababu mmekuwa wonderful, well organized, and you are all of you mko sober. Na mimi nashukuru kwa sababu hata nyinyi wenyewe mmesema ya kwamba ba mama amewaacha mkiwa katika nyumba zenu. Hakuna mtoto mdogo. Mnafahamu hata mko mahali ambapo mnaweza kushika tongolo. Neema za baba na ziwatoshi. Naamini ya kwamba Mungu atawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuombee familia, tuombee mzee Musa Mahaha. Mungu ampatie nguvu kwa sababu mzee huyu ataishi miaka wakati nyinyi ambao mko hapa na wale ambao hawako hapa mtashikana pamoja na mtu na mtunze. Na kanisa pamoja. Ya kwamba Mungu amani tukazidi kukaa na mzee tukawa pamoja katika ushirika. Naamini ya kwamba baba wa baraka atawatenda mema. William Karimo, ninasema asante kwa mji huu Yehova, mji ambao niruhusu tuje mahali hapa. Bwana nasema asante Mungu mtakatifu, umetukumbusha kwamba nyakati za mwisho Bwana mtakatifu zitakuwa nyakati ambazo ni za hatari, ambapo watu watakuwa na tabia, tabia ambayo ni kinyume cha makusudio yako, tabia ambayo ni kinyume cha mapenzi yako, tabia ambacho ni kinyume cha neno lako. Bwana majeshi zitakuwa nyakati ambazo ni za hatari. Hata watu wataonekana ni wasafi, wataonekana ni watakatifu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Baba wa mbinguni, hizo ni nyakati za hatari ambazo naishi wakati huu siku za mwisho. Baba nasema asante Bwana majeshi. Ombi langu ni kwamba mfalme wa ajabu, kila sikio ambalo limekuwa mahali hapa na nikasikia andiko hilo baba yangu na nikilinana ile andiko, Bwana ninaomba katika jina la Yesu, Roho wako Mtakatifu Mungu wa Israeli akatembee na kila sikio Bwana majeshi, aguze kila sikio katika jina la Yesu, ili kwamba mfalme apate kutafakari kuhusu ukuu wako na uaminifu wako. Mama Mungu Mtakatifu Yehova, usawa baba Mafloreza ameacha, wamesimama wajukuu
mojo kamtia nguvu mzee Musa kamuinua ni kwa sababu wewe ni baba. Asante ni kwa sababu natosha, asante kwa sababu naweza. Ninazuriwa kila kazi ebeni shetani, shetani ambaye anaweza kuja kuleta utengano, atenganisha watoto, atenganisha wajukuu ili kwamba wasisimame na pepo katika pengo. Baba ninavunja ile pepo, pepo la kutengana ninalifunga sasa katika jina la Yesu Kristo. Mara zote baba za binafsi baba nazipinga katika jina la Yesu Kristo. Ninanena uzima, ninanena ushindi juu ya jamii sasa katika jina la Yesu. Fuera potere kabona hizo ni shaba za blessings my God zinatilia katika boma hili na katika watoto hawa na katika mzee msamlaya na katika wote katika boma hili katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu naweza, asante kwa sababu ni waaminifu. Kwa Yesu Kristo naomba shukuru. Amen. Amen. Last Thursday ni mara ya mwisho tulikuwa na mama Florence wa land board yetu ya Matete, na yeye ndiye alifunga mkutano wetu wa maombi. Na hatukutaka sisi wote tusimame hapa kwa sababu ya kukomboa muda. Kiwango cha hii yearly meeting tumesema ni pole. Makanisa yetu yote tukari yearly meeting tumesema ni pole. Mama Florent tulimujua, tulimutambua, ametumika katika shule zetu nyingi, na hata shule ambazo zinadhaminiwa na madhehebu mengine. Na amekuwa shujaa, amekuwa ni kiongozi wa ajabu. Mzee Musa Mahaha ambaye ni kuka yangu, tunasema ni pole, tutaendelea kukuombea. Watoto wa marehemu, kuanzia Owen mpaka yule wa mwisho, pamoja na wachukuu, tutawakumbuka kwa maombi. Chukuyu village, DVC location of Bungoma County. She was daughter to Mr. Peter Wanjusi of Avachiha clan and Esther Nahunda Lunani of Abasangalo clan from Chevahua location of Kakamega County. The late Madam Florence Nekesa was born of sound health and as a determined and bright young girl started her education in Magemo Primary School in 1957. She did her end of primary school examination in 1965. She excelled and joined the current Lugulu Girls High School in 1966, where she schooled for 4 years before sitting for her O-level examination in 1967. Due to the prevailing challenges at the time, she opted not to join A-level but got an opportunity for training as a police officer at Kiganjo Police Training College in October 1970. After 1 year, she was deployed in Nairobi Area Police Station where she worked for 4 years. Two as a police consultable, yes, and 2 years later as police inspector. Basing on her deeper interest, Madam Florence quit the police force in July 1974 and joined Asumbi Teachers Training College where she underwent full P1 training and was deployed in Masindu Primary School in Bungoma County. Among the other schools she taught in was Kibisi Primary School. In 1993, she was transferred to Lukoko Primary School and promoted to Deputy Head Teacher, a capacity she held until 1995 before founding St. Mary's Mutenyo Primary School, where she started as a head teacher. She overcame the challenges of building a vibrant school from limited resources and set one of the most outstanding legacies that remain to be a top secret to date. Madam Florence Nehesa Makaka got promoted at ATS-IV in 2003 while at Mutenyo Primary School, and a year later, 2004, retired on age ground having attained 55 years. Notwithstanding her retirement, she continued showing her unique skills as a mobilizer, team player,
disciplinarian and above all, a patient go-getter. Madam Florence got married to Agri Mahaha Murunga of Abakwami clan in 1970 and were blessed with the following children in order of age. Evelyn Lille, Owen Maruti, Reba Muyoka, Zakaria, the deceased, Joseph Wangila, Victor Murambala, Murambakania, Aileen Navajoy, Stella Nora, John, John Benjamin and Cyrilla Mahaha. Apart from bringing up a stable family with good education, Madam Florence and Mr. Agri Mahaha managed to cater for the education of many friends and relatives that current hold out as standing stations in life. Additional responsibilities, Madam Florence was appeared on different boards of management, including the following: Lukoho Girls Secondary School, Zoya DEB Secondary School, Maturu Secondary School, St. Mukasa Boys Secondary School, St. Mukasa Girls Secondary School, as a board member, then St. Mukasa, then Nakada Board Representative, Matete District. She has also been a leader in Friends Church Quakers. The late Madam Florence was born of sound health and has remained so for the bigger part of her life. However, she started developing some complications with her throat in early April this year, which was perceived to be mild infection. It appeared to irritate and interfere with food passage. She was taken to Sunrise Hospital, Webuye, for some investigation. It was established that some ulcer-related complications were developing. She was put on medication and this gradually eased her problem. This wasn't satisfactory to the family. They made an appointment with an ENT specialist in Kakamega Referral Hospital for 9th May 2022, which was not to be realized. Madam Florence has been going about her normal business without any signs of distress. On Sunday, 8th May, after a busy day, the worst happened. The late collapsed at 7:30 p.m. and was rushed to hospital for emergency resuscitation. She was pronounced dead. It was confirmed that she succumbed to cardiac arrest. Madam Florence leaves behind a great spirit of fortune, hard work and determination, which has been the springboard of her family growth and success. She leaves behind a family with professional skills and vibrant faces of careers. Above all, she leaves with us a strong assurance of an effective great God that will always care and provide for us. The late was baptized in the Quaker faith in the early 1970s and had stood in the family till the time of her death. She has been a member of Zoya Friends Church. Ni mahali pa shetani.
maisha ya mama imeweza kutengwa pamoja na walio hai, maana yeye ameingia katika sehemu nyingine ambapo maisha yake yatakuwa mikononi mwako, na ni kwa Yesu naomba nikiamini. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama ua kisha hukatwa. Tuombe. Asante Mungu, maana neno lako linatuhakikishia kwamba siku zetu si nyingi Bwana. Asante kwa sababu ya siku ambazo ulipea madam akakaa na akatenda katika ulimwengu huu. Jina lako litukuzwe na libarikiwe, na ni kwa Yesu naomba. Amen. Zimeamuriwa hesabu ya miezi yake unayo wewe, nao umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipata. Mungu wetu, ulimwekea mipaka, ulihesabu siku zake, na wakati umetoa nafsi yake Baba, sisi hatuna wakati wa neno lako halina kasoro, na ninasema asante kwa sababu ya kazi uliyotenda. Maana madam alikaa kwa miaka ambayo ulihesabu, na kazi aliyotenda iko mikononi mwako. Jina lako libarikiwe na liinuliwe, na ni kwa Yesu naomba nikiamini. Imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea. Baba wetu, roho ya mama mpendwa imetoweka, na nyumba yake ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wakati ya miaka iliyosalia imbele yake Bwana. Asante kwa sababu ya umbali huu, jina lako litukuzwe na libarikiwe, na kuni kwake Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakamu nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda
Kama vile ilivyompendeza Baba wetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kuchichukulia kwake mwenyewe roho ya mpendwa mama, sisi tunauzika mwili wake katika udongo, mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi, majivu kwa majivu. Baba wetu, nataka kushukuru kwa sababu ya wakati na nafasi hii katika programu yako. Kabla ulimwengu uumbwe, Baba, ulijua ya kwamba Madam Florence siku ya leo tutakuwa tunamzika katika udongo ambapo alitoka Bwana. Asante kwa sababu ya maisha yake, asante kwa sababu ya familia yake. Wakati tumeweka mwili wake katika kaburi, mahali ambapo atakaa akikojea siku yako ya parapanda, Bwana, nataka kusema ya kwamba wewe ulimpenda kwa umbali umemleta ni kwa sababu ya mapenzi yako, Bwana. Maisha yaliyosalia tunawaacha mikononi mwako, maana nafsi yake iko mikononi mwako. Anakaa mahali hapa akingoja siku yako ya mwisho ya kuja kufanya hukumu. Asante kwa sababu maisha yake bila aliishi na yote aliyotenda yako mikononi mwako. Nataka kubariki nyumba ambayo atakaa akingojea siku hiyo, ukaitakaza, ukainue. Asante kwa sababu inawezekana, maana we ni Mungu uliyempenda kutoka mwanzo na hata mwisho wa maisha yake pato utamuonekania. Na ni kwa Yesu naomba nikiamini. Salimu Maulana, tutaonana baadaye. Usafiri salama. Salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio. Tutaonana baadaye. Mpendwa, ndio. Tutaonana baadaye. Na kama na kama mpendwa, tabasamu. Tutaonana baadaye. Asanteni sana kwa kazi ambayo mmefanya. Ni kazi ambayo mmejitolea kutoka kwa maelfu ya watu ambao wamekuwa kwa haya matanga. Ninyi mmejitokeza kwa mioyo safi, mmeona kwamba muweze kufanya kazi hii. Nataka niseme ya kwamba mubarikiwe sana, maisha yenu yaweze kubarikiwa, jamii zenu ziweze kubarikiwa kwa sababu ya hii kazi ya kujitolea ambayo imewashinda wengi na mmejitokeza ya kwamba muweze kuifanya. Ninaomba ya kwamba baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Amen. Wacha tuombe hawa wapendwa. Baba wa mbinguni, Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, nataka kushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamejitolea siku ya leo kusimama pamoja na familia hii. Wamejitoa kutoka ndani ya mioyo yao na wameweza kusaidia katika kazi ambayo sio rahisi kwa wengi, Bwana. Nataka kuomba baraka na amani yako ikaandamane pamoja nao. Na kama una upungufu yote katika maisha yao, ukaweze kuinua, Bwana. Asante kwa sababu ya jamii zao, na sisi tukusikumbuka ya kwamba wakasitu kupanuliwa katika mipaka yao. Maisha yao yasipakie sawia pale usitu kuonekania kwa sababu kwa kazi hii ambayo umetenda. Asante maana neno lako nasema ya kwamba yeyote anayesimama na wale ambao wanalia na wale ambao wamepungukiwa, na wewe utamkumbuka. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa, ukasitu kuwakumbuka watakapoondoka mahali hapo, wakirejea kwao, waambatane na amani yako, waambatane na baraka zako, waambatane na mpango wako katika maisha yao. Asante Bwana, maana najua wewe ni Mungu wetu, utaenda kutenda kwa mapenzi yako, naomba nikiamini. Okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upena notice. Aki Maulana, ingilia kati. This is expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Dati yangu imechange. Tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda. Aliye kuchukua sijui nani alimtuma. Ika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Wapendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu siku moja aliweza kuishi, akatenda kazi ya Bwana,
wale ambao waliweza kuona kwamba hakufanya mapenzi ya Mungu, wakamshika, wakamsulubisha msalabani. Hawakutosheka, wakamweka kaburini. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akalala kaburini siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, akashinda kifo na akaishi, akaishi tena. Mama yetu Florence aliishi, akatenda yale ambayo Mungu alimjalia kuweza kutenda katika ulimwengu huu. Imeupendeza moyo wa Mungu ya kwamba huyu mama apumzike kutokana na shida na taabu za ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu huu umejawa na shida na taabu nyingi. Lakini tumaini tunalopewa kutoka kwa neno la Mungu ni kwamba aliweza kuishi akitenda mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu ya jambo hilo, neno la Mungu linasema ya kwamba yule Yesu ambaye aliweza kumhudumia akiwa angali hai, siku ya mwisho itakapowadia, parapanda ya mwisho itakapolia, Yesu aliyekuwa ndani mwa huyu mama ataweza kumuinua kutoka kwa mavumbi, atamuinua kutoka kwa wafu, na ataweza kuishi akiungana na Yesu katika hali ya kuishi kwenye makao ya umilele na milele. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba mtumishi Florence amelala, hajakufa, hajapotea. Mwili wake huko hapa, roho yake iko na Bwana. Parapanda ya mwisho itakapolia, ataweza kushinda kaburi, aweze kumlaki Yesu mawinguni, ama ungane na Yesu mawinguni, akienda kwa makao ya umilele ambayo Yesu ameenda kuandalia wanaoishi wakimtina kumheshimu Mungu katika maisha yao ulimwenguni. Uko mahali hapa siku ya leo, unaishi, ushauri tunaopewa kutoka kwa neno la Mungu ni kwamba ishi ukiwa na Yesu aliyeshinda kifo katika maisha yako, ili siku ya mwisho itakapowadia, hata kama utakuwa mavumbini, utaweza kuyashinda mavumbi na utaweza kuungana na Yesu kwenda kuishi maisha ya umilele. Kwa hivyo ujumbe ni kwamba tengeneza uhusiano wako na Muumba wako. Bwana awabariki, Bwana awainue mnapotafakari juu ya hilo neno. Amen. Katika jina la Yesu. Maana neno hili linatuambia na kutukumbusha ya kwamba sisi ni mfano wako, sisi ni wafasi wako, tunakufuata pamoja na mfano wako. Jinsi Yesu ulipokufa, ukalala kaburini na ukafufuka, ndipo wale ambao wamekutambua wanaoishi pamoja na wewe watakapofufuliwa siku ya mwisho. Asante kwa sababu ya maisha ya madamu huyu, aliishi katika ulimwengu. Wewe mwenyewe unajua penye alitenda Bwana, unajua hali yote alipitia, unajua kazi ambayo ametenda katika ulimwengu huu. Hata kanisani tumeshuhudia matendo mema ambayo alitenda, pamoja na ushuhuda ambao tumesikia siku ya leo. Hakika tunaamini ya kwamba kilicho na kibali hapa, hata wewe na Mungu unampa kibali. Sisi maisha yake imefika kikomo, kama wanadamu hatuna uwezo, bali maisha yake tunawacha mikononi mwako, ya kwamba nafsi yake ambayo utaivalisha mwili mpya wakati ambapo utakuja kuwalaki wale ambao wameaka Bwana. Naomba ya kwamba maisha yaliyosalia ya mama huyu ambaye tulimupenda, tulimuenzi, yakawe mikononi mwako, ukaendelee kumuhifadhi mahali hapa wakati ambapo anangoja siku yako ya kurudi tena. Asante kwa familia yake, imelia, imepungukiwa. Mungu endelea kusimama nao, endelea kuachaza, endelea kuinua Bwana. Wewe ndiye mfariji uliye mwema, kwa pamoja na hii familia, ukawakumbatia, ukawashika na mkono wako wa kuume, ukatembee pamoja nao. Asante kwa watoto, maana umempoteza mama ambaye ni kiungo muhimu katika jamii, lakini wewe Mungu unachukua hiyo nafasi, utaendelea kumulinda, utaendelea kuinua, na watakutana na mapenzi yako. Asante kwa msema haha ambaye amempoteza mke wake, utaendelea kusimama pamoja naye, utaendelea hata kuinua afya yake. Asante kwa wote ambao wamepoteza pamoja na kanisa. Mungu tunajikabidhi mikononi mwako, maana tunajua ya kwamba hii ni kazi yako, na kazi yako haina kasoro. Mapenzi yako yatendeke na jina la Yesu liinuliwe, maana ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Overflowing joy, overflowing praise, daddy, daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh. I am utu, oh. Ogali, jene, numili, oh.
I join the angels to shout out your praise. Idimuma, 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 Idimuma. Oye, nemema, imara manezio kwe. Idimuma, Idimuma, Idimuma. Oye, nemema, imara manezio kwe. Good father, you're so full of goodness.